yeye ni yule yule. Mungu, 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 Mungu ni yule yule, jana hata leo, milele habadiliki. Yeye ni yule yule, oh, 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 oh. Jana hata leo, milele habadiliki. Yeye ni yule, Mungu, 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 yeye jana hata leo, milele, milele, milele. Yeye Mungu wetu ni yule. Amini neno lake alilosema nawe, hata akawie, ni kweli atatimiza, ijapo sisi twabadilika. Yeye ni yule yule, jana hata leo, Mungu wetu ni yule yule. Amini neno lake alilosema nawe, hata akawie, ni kweli atatimiza, ijapo sisi twabadilika. Yeye ni yule yule, jana hata leo, Mungu wetu ni yule, Mungu ni yule yule, Mungu ni yule yule, jana hata leo, ya Ni juu ya neema yako,
Bwana Yesu asifiwe. Naona tunaendelea vizuri. Na pia ikiwa umemaliza kula, peana kijiko kwa sababu vijiko viko short. Na kuna gari KDE inaonyesha hazard, kwa hivyo mwenye hiyo gari afinye hiyo remote yake. Asante, tunaendelea. Kwa hivyo watu tu waendelee, wale wamemaliza wapeane vijiko ama mashahani ndio wengine wawe served. Tuko na shortage ya vyombo lakini tutamaliza vizuri. We have to share. Nisipo kimbilia wewe ni nani mwingine? Nisipo tazamia wewe ni nani mwingine? Vizazi hata vizazi na kufahamu wewe, dunia yote ya kufahamu wewe. Umeinuliwa juu, ufalme wako ni wa juu Yesu. Umejawa na ukweli na haki. Boshika satalala boshi, hakuna kama wewe. Asante Jehova. Bila
umetuwezesha Mfalme, umetushindia Jehova Jire Bwana. Ndiposa tunasema wewe ni mwamba imara, wewe ni kimbilio letu, wewe ni tegemeo letu Mfalme. Thank you Jesus. Kibali chako Yesu, naomba ushirika wako, shirika wako Masia, naomba kibali chako, kibali chako oh, kibali chako kwa uimbaji wangu, kibali chako kwa huduma yangu, nishikilie nisianguke Baba, natamani nikae na wewe maishani, ninapoimba uwepo wako ushuke Baba, nisiwe na kiburi ndani yangu, nitumie Baba kama dhabihu ya safi mbele zako, nitumie Yesu. Naona mbingu zikifunguka katika kuabudu, naona sifa zikitanda dunia yote, najitoa kama dhabihu, nitumie Baba. Wewe ni mwema sana, umetukuka, hakuna kama wewe. Wewe ni mwema sana, umetukuka, hakuna kama wewe. Naona mbingu zikifunguka katika kuabudu, naona sifa zikitanda dunia yote, naona mbingu zikifunguka katika kuabudu, naona sifa zikitanda dunia yote. Shikilie nisianguke Baba, ukiniacha nitamezwa na dunia. Oh, naomba unishikilie wokovu wangu, naomba unishikilie imani yangu. Oh, achilia kibali chako ndani yangu, achilia uwepo wako ndani yangu. Oh, achilia ushindi wako juu yangu Yesu, achilia amani yako juu yangu. Oh, achilia kibali chako ndani yangu, achilia uwepo wako ndani yangu. Oh, Baba, naomba kibali chako, kibali chako Yesu, naomba ushirika wako, shirika wako Masia, naomba kibali chako, kibali chako oh, kibali chako kwa uimbaji wangu, kibali chako kwa huduma yangu, kibali chako kwa huduma yangu. Naona mbingu
Tunaendelea na lunch, ni wakati wa lunch na tunaona masaa yanaendelea. Kwa hivyo tunaendelea vizuri katika program. Na kuna majina hapa nataka kusoma, naenda kuyasoma, na ukisikia jina lako ujue utakuwa baadhi ya wale watabeba mwili na kuingia kwa nyumba na kuuleta wakati mtakapofika kuitwa. Kuna Patrick Kilonzo. Patrick Kilonzo, wewe ni mmoja wa pili ni Kioko Makau. Kioko Makau, wewe ni mmoja wao. Andrew Moli, wewe ni mmoja wao. Dickson Makau, wewe ni mmoja wao. Kennedy Ochieng, wewe ni mmoja wao. Cave Mwasia, wewe ni mmoja wao. Na mwisho Stephen Mulei. Stephen Mulei. Hiyo ndio list ya watu ambao watabeba mwili wanapoitwa wafanye kazi hiyo. We request you and we honor you. Hiyo sababu tumewaita na kuwapangia hiyo kazi ya kubeba mwili. Tawarudia tena: Patrick Kilonzo, Kioko Makau, Andrew Muli, Dickson Makau, Kennedy Ochieng, Cave Mwasia and Stephen Mulei. Thank you. God bless you. Pamebaki dakika kidogo kama robo saa 15 kama minutes, and then tunaanza program ya mazishi. Kwa hivyo nataka wale wanaofanya kazi ya kupakuzi aza mjikaze kaze. Wale mnaingia karibuni upande huu, watu wanakaa upande huu, kuna viti upande ule, na pia upande huu kuna viti. Upande huu kwa wachungaji. Kwa hivyo karibuni. Ni jua tu lakini litatulia. Kama mahali tu, mahali hapana jua, na tutabarikiwa. Karibu mchungaji. Upateni wadada viti. Karibuni hapo watumishi. Karibuni. Upateni nafasi mahali pale. Asante. Asante. Barikiwa mtumishi kwa kutii. Asante. Na wale ambao wanasabu muokote masahani yako huku kando kando, muweze kuokota. Alama ende na kusabu leo alama asha zimame hiyo. Osa ni hiyo hiyo inakuja yetu ende mosete mubetete. Ndio tukilili ambia program. Tuko karibu kuanza programu hii. Kwa hivyo ninaomba muondoshe vyombo kule masahani pale, ili tuwe na nafasi nzuri tunapoanza ibada hii ya mazishi ya siku ya leo. Kwa hivyo nataka tu mkaze mkono na tutabarikiwa. Kiona panajua tu nafasi ziko nyingi, naweza kaa mahali hapo tu nyuma, na tutaenda maliza program vizuri. Kajua ameachiliwa lakini katazikwa polepole. Na pia hapa nina msaidizi ambao ni MC wangu mwenzangu, anaitwa Apostle Ezekiel, anaitwa Richard. Nilikuwa nataka Richard, nilikuwa nataka Richard tu usalimie wapendwa hapa, sababu hajafika, yuko ndani anakuja. Richard tunakungojea. Richard mwingine anaitwa Richard mwingine. Richard mwingine. Tunaendelea vizuri. We harakisha masahani, watu wapewe chakula. Harakisha watu wapewe chakula. Masaa yanaenda. Alata hiyo. Hata hii masahani sebi ya madhambugwe. Inenga na madhambugwe ndo manengwe. Asante. Thank you. Harakisheni masaa ndio hayo.
We are behind time. Tulichelewa na nusu saa. Harakisheni. Nilikuwa nataka kumkaribisha Apostle ni Reverend Richard aweze kusalimia, sababu ni msaidizi mwenzangu mahali hapa katika programu ya leo. Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Uwanja wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Naomba Reverend Ambrose please, pamoja na Apostle Ezekiel waingie pale kwa nyumba, na wachungaji kama watatu hivi watano. Wale mnasafu chakula mahali imefika, tafadhali. Kuna watu wanaenda mpaka Kisumu wanarejea, kama mimi naenda Kisii, tafadhali. Kwa hivyo hizi mesa mwanza kunibangia sitoke hapa, au watu kama 10 wa 20 hivi wasaviwe chakula wakula haraka kama wanajeshi. Wachungaji kama watano tafadhali, Reverend Ngoma nisaidie, waingie pale ndani, na wale vijana wasimame hapo. Nafikiri wachukue wa mzee, yani wa mam, wakwe pale ndani, ili kusudi tuheshimu kutoa mwili ya mama nje, na Bwana atatubariki. Kama uko na bakuli kwa mkono tafadhali, kama unakula ukule kijeshi, maana tunapoingia kwa sherehe we are not going to wait any longer. Wewe ambaye ni jirani utakula baada ya sherehe, hatuna haraka. Amina. Kwa hivyo mwimbaji atuwekee ile wimbo, na praise and worship muwe karibu hapa tafadhali. Yes, agosi mwenyewe Barkobas. Praise and worship mkuje hapa ili tuweze, mwili tunataka itolewe nje. Na alani tumie nitie. Aya, praise and worship mkuje, alafu wale watu nimeita wa kubeba mwili: Patrick Kilonzo, Kioko Makau, Andrew Muli, Dickson Makau, Kennedy Ochieng, Keith Mwasa and Stephen Mulei. Kujeni. Kwanza wengine tusaidiane kusongesha hii. Aya, Richard mumo kwa deba ndio wala ni wakajuka. Watu kwa deba. Aya, wengine tushike hii hii hema tusongeshe kidogo mahali pale. Aya, wewe njoo mwingine. Bado mtu mmoja. Hujashika hapa, tusongeshe kidogo. Wale nimeita majina: Patrick Kilonzo, Kioko Makau, Andrew Muli, Dickson Makau, Kennedy Ochieng na Keith Mwasia and Stephen Mulei. Bata hivi mambo sasa. Hao watu nimeita, nataka waingie pale, watasaidiana na kubeba mwili na kuleta hapa nje. Asante. Kwa hivyo hiyo timu nimeita: Patrick Mulei, Kilonzo, Kioko Makau, Andrew Muli, Dickson Makau, Kennedy Ochieng, Keith Mwasia and Stephen Mulei. Ingieni pale. Praise and worship, kujeni hapa muweze kuendelea kuworship. Sana ibada imeanza officially. Tuanze ibada officially, inaanza. Kuja hapa. Praise team. Amen. Nataka tufungue wimbo wa Bwana ni sehemu yangu.
Amen. Bwana usehemu yangu. Praise and worship, wale wengine simukujange hapa. Bwana usehemu yangu, rafiki wangu wewe. Hallelujah. Haya, kujeni praise and worship team. Wale wengine wako hapo chini, kujeni. Is a teamwork. Hallelujah. Kujeni to praise and worship the other team. Bwana usehemu yangu, Rafiki wangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, Safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, chini kwa chini, katika safari yangu tatembea na wewe, bali hapa sikutaka ili niheshimiwe, haya ni kutema shaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika zote mashaka sawa sawa na wewe, niongoze safarini, mbele nichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe. Nataka tuende chini.
Naomba tusimame. Naomba kila mmoja wetu mahali ulipo usimame kindly. Tusimame sisi wote. Wapatie waimbaji sauti ili waendelee na kuimba hiyo wimbo kwa upole. Sisi wote tusimame, ishara ya kumheshimu mama kwa ajili ya siku yake ya mwisho. Waimbaji tafadhali. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu twasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni la amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Nikiitwa hukumuni, rohoni la amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu twasimama, twasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu tusimame, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu tusimame. Tutulie. Tunapoandaa mwili hapa nje, mwili umetoka katika ya nyumba ya hapa ulimwenguni mama aliyeijenga. Wapendwa, tuko safarini. Tungependa tuweze kuwa na maombi ya hapa. Baadaye wachungaji watakaa hapa mbele pande ya kushoto yangu pamoja na familia nyuma yao ama karibu tu. Na tafadhali tuwapatie nafasi. Naomba mchungaji aweze kuomba. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya siku na wakati kama wa leo. Asante kwa ajili ya kipindi ambacho Bwana tuko nacho. Tunaamini ya kwamba siku ya leo taongea na mtu mahali aseme, wakati wa mazishi nilisikia neno na nikaokoka. Naomba kila jambo likatende kwa ajili ya utukufu wako, maana wewe ni Mungu na unajua kila kitu chote, na hakuna jambo linatendeka wewe bila kujua. Asante kwa maana yanatendeka kwa ajili ya makusudi lako mwenyewe. Kwa hivyo jioni ya leo Kristo, tubariki, ongea nasi. Naomba neno linapoenda kuja Bwana ukaweze kuongea nasi. Abariki kila mmoja wetu. Tubariki Bwana, utulifu wako ukaweze kukaa katikati yetu, na hasa uwepo na uwezo wa Roho Mtakatifu. Asante Baba kwa kila jambo. Twakushukuru, twakuinua katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Basi wachungaji mpate nafasi hapa pamoja na jamii. Make sure tumepatia hawa wapendwa nafasi. Kabla siyarudisha kipaza sauti hiki kwa MC ambaye ni mchungaji Richard Unshakable akiwa na mchungaji mwenzake wa kutoka hapa nyumbani. Naomba familia ipate nafasi. Nitapeana hii kipaza sauti kwa MC wetu Richard. Nikiona maaskofu wamekaa,
reverends wamekaa, mapastors wamekaa. Tumanenge ibila ana ni maitu onakemba uyo wako tumanenge ibila angojea mkae mzee kauza kibila chene enda bandu bayo ikaloba uno kwata kibila. Asante kwa kutulia. Tuko hapa kwa ajili ya mama wetu mpendwa Nzisa. Wacha nikushangaze, kesho kutakuwa kwa mtu anaitwa Ngomo. Kesho hiyo ingine Nue. Kwa hayo machache namkaribisha MC Mchungaji Unshakable aweze kuendelea. Asante. Thank you so much, Reverend. May God bless you. Mwe hata iwe. Mwe hata iwe. Upande wa Nairobi, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio lugha mnajua, na hapa kwetu tunajua mwe hata iwe. Asante. Naomba hivi kwa unyenyekevu, praise and worship, give us only 2 number. Worship and praise. May God bless you. Haleluya. Kwa heshima ya Mungu tusimame tuweze kumwabudu katika jina la Yesu Kristo. Father, we want to worship you. We thank you for this time, this moment. Father, we appear before your presence this morning. Father, we want to give all the glory in the name of the Lord. Panua sauti yako, mwambie Bwana ni asante kwa kipindi kikubwa cha kumwabudu Bwana. Shukuru Bwana ni kwa sababu yeye ni Mungu wetu. He's a God of all flesh. Father, we thank you. Father, we give all the glory. Kuabudu Bwana, kuabudu, kuabudu Bwana, kuabudu Yesu. Bwana
Tukupata siku ya leo, maana ni siku ya Bwana. Tunakushukuru Jehova, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Majira na nyakati ni zako Bwana, tunakuabudu Jehova, tunakuinua Baba, ninakutangaza wewe peke yako ndiye Bwana, hakuna aliye kama wewe. Tunalishukuru jina lako, tunaliinua nguvu zako, wewe ndiye mfalme wetu mahali hapa katika jina la Yesu, maana unasababisha Bwana kutukuka, maana unastahili Bwana kuabudiwa katika jina la Yesu, haleluya, maana unastahili sifa na utukufu, sifa kwa kiti chako cha enzi. Haleluya. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi ya ushindi. Pigia Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Pigia Bwana shangwe na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Nataka kumwambia Bwana ni asante. Kwa maana yeye ndiye Mungu. Ndiye Mungu wa nyakati. Ndiye Mungu wa kila siku. Katika jina la Yesu tupatie hiyo vitu. Tumshangilie Bwana Yesu. Mikono kwa Yesu. Hallelujah. Mikono kwa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Piga shangwe kwa Yesu. Tunataka kumwambia yeye ni mwema. Katika maisha yetu Bwana ni mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe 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 ni mwema. Ni mwema kwa kuwa wewe ni mwema. Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Tunakupenda Mwokozi kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante, asante, asante wewe ni mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu. Unaitwa kini chaku Yesu mbele wose. Unaitwa kini chaku Yesu mbele wose. Unaitwa kini chaku Masia mbele wose. Unaitwa kini chaku Yesu mbele wose. Unaitwa kini chaku Yesu mbele wose. Unaitwa kini chaku Yesu mbele wose. Bwana sifa. Tunasema ibada ni ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Kinaitwa kini chaku Masia mbele wose. Kini chaku Yesu mbele wose. Kinaitwa kini chaku Yesu mbele wose. Kini chaku Yesu mbele wose. Utayoni waku Yesu mbele wose. Kini chaku Yesu mbele wose.
Yesu ni wa neema kubwa. Yesu ni wa
shangwe na vigelegele kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea kusifu, na katika programu kusifu tunataka kuangalia mwili. Wale ambao wana nafasi ili wakaweze kufanya viewing ya Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze wale wataweza waweze kuona mwili, alafu kwa sababu hiyo nafasi iko. Kwa hivyo nilikuwa naomba tufunguliwe hapa ili watu waanze hivi, wanapita, wanaangalia, wanakaa, praise and worship, waendelee na kupraise. Bwana Yesu asifiwe. Andu alama tana thimo kuona mwaitu mamuone malili mamuone na mayikala nthi. Ni wakati wa kuangalia mwili, alafu ndio tuendelee na program na praise yaendelee na kusifu Bwana. Praise. Kwa hivyo tufunguliwa hapa tafadhali. Ula mundu wa nani ya ugato bi tafadhali, na praise wanaendelea. Jo. Sije tukachelewa time. Hallelujah. Hallelujah. Halo. Ula mundu wa chakuje. Ama tufungulie tafadhali. Haya, praise wakiendelea, watu watapitia hapa, wana review mwili na wanaenda kukaa tunapoendelea na kupraise. John,
Amen. Naomba hiyo sanduku iweze kufungwa na Mungu awabariki. Asante. Naomba ni wakati wa kusomewa theology before ya jambo lolote lile. Naomba nimlete mtoto wa mama anaitwa Anna akuje hapa atusomee theology na Bwana atakubariki. Asante. I need one microphone. I touch microphone moja. No iziki gamba usisome Kisungu peke yake ukoroge. Sawa ende. Alafu Ruth, where is Ruth? Ruth, tafadhali. Come here. Come running. Njoo mbio, wachana viti. Kuja. Asante. Okay. Simama hapo hivi. Go ahead. I'll be reading theology. The late Nzisa was born in the year 1939. There was a mistake here at Sophia Village, Yatta location, Yatta Division, Machakos County. She was the daughter of the late Mr. and Mrs. Moli Kamo. She was sister to Ansent Kasina, Mikali Kioko, Susan Kamene Kisingu. The late Nzisa was born in mwaka ni wa 1959, Sophia, Yatta location, Yatta Division, Masako County. Anaye mwetu wa Mr. and Mrs. Moli Kamo. Anaye sister wa Ansent Kasina, Mikali Kioko na Susan Kamene Kisingu. Education. Her education was of highly ages, so asomie kisomo kilacha ibinda yuya bawetina. The late Nzisa was a business lady and a farmer. My mom was a business lady. Ana mbaye mundu wa biashara, ana tukumana na kutama vakato mboka before she was healed. The late Nzisa was married to a lovely husband, Mr. Jackson Mutuku, in the year 1971. Atwanie na mume wake mwaka ni wa 1971. They were blessed with 10 children.
Maadhi mwana siana ikumi. Alani Reverend Rose Koki, Patrick Mutinda, Jane Dunge, Marieta Nduku, Jamaris Mutindi, David Muli, Mutua Peter, Angina, Resna Ndenya, Immaculate Musiawa, who is the last born. In grandchildren, Esukuwe 22, and 9 great-grandchildren. The late Nzisa was a born-again Christian. My mama naye Mutangi na naye mundu wa kanisa. The late Nzisa has been ailing for several years. In the year 2018, she developed a heart and blood problem. She has been treated in several hospitals such as Rescue Mission, Machakos Level 5, Mwala Level 4, Mama Lucy Kibaki Hospital, Esmed Services Nairobi, and at St. Mary's Hospital. My mom has been healed, and I'm well for the last a few years. Since 2000, she developed high blood pressure mwaka ni wa 2000. Na kumebinda yue dheto ai kalem wow. After staying with the blood pressure in the year 2018, aka develop hypertensive heart disease. Neo iti hospitali ni kadhaa, saisu nasoma Rescue Mission, Masako level 5, Mwala level 4. Anayekalite Mwala level 4 for karibu 2 weeks before we moved her to Nairobi Rescue Mission, and then wakampeleka Mama Lucy, and then to S Medical Service where they were checking the heart, alafu watoa St. Mary's, where she succumbed to her illness on the 18th of June 2022 at 3 a.m. in the morning. She has left behind a lovely husband, Mr. Mutuku, 10 children, sons and daughters, 3 sons and 7 daughters, 22 grandchildren and 9 great-grandchildren, a total of 41. We thank God for the time she has been here with us. Thank you, Ann, kwa kazi nzuri, barikiwa. Naomba mzee, we are tuko live kwa TV, tuko live, so inaitwa Crowds, Petal Crowds TV, so we thank God for that. May God bless you, Bishop, for the good work that you are doing. Kwa sababu ya hiyo, naomba nimlete mzee ambaye ameachwa na mke wake. Tafadhali mahali popote alipo, baba wa hii boma, mzee naomba uche pole pole, kama kuna ndugu yake asimame karibu na yeye. Mzee wa hii boma ambaye ameachwa na mpenzi wake, naomba ache, tembea uche upande huu. Naomba uche, kama kuna ndugu yake aje. Na shiko kwa wapi? Yule mchukuu wake, njoo. Just come. Naomba uche hapa baba, simama hapa. Ungama ba. Sawa ende. Ungama ba. Aya. Kama una kitu utasema ni sawa. Kama hana, mtoto wako ndio huyo, mpatie huyo. Mpatie microphone. Thank you. Tata amesema hataongea, kwa hivyo ameniruhusu niandike yale ambayo angesema. Nitune kalite nina akunesa ondo mundu wikala na muka na nini na kwendete muno na nundu ngaino kwendie muno nitoka komana ebinda yeu yenge. Amen. Asante. Mzee amemaliza, tunashukuru. Au wengine hata picha isachukuliwa, Bwana wabariki sana. Asante. Asante. Naomba uniruhusu tu kwa sababu ya muda wetu. Utavita hata ikale. Enda imo ikale bau. Asante ende. Naomba wakati huu nataka watoto wote wa mama ambaye wameachwa na mama yao, watoto wote wa mama naomba mje. Wakianza Koki pamoja na ndugu zako na dada zako, mche hapa bila watoto wenu, watoto wenu watakuja baadaye. Kwa hivyo naomba mche tafadhali. Watoto wa mama marehemu. Cho. Okay. David onde ala Mutinda John. Naomba msimame tafadhali, mfanye haraka. Nyinyi ni watoto wa mama. Naomba tuje. Tukomboe wakati chamani. Asante. Tusimame hapa mbele. Wapi yule anafuata Koki? Simuone hapa. Oh. Sawa. Asante.
Tasimama hivyo. One of you ataongea kwa niaba ya watoto wa mama. One of the guys, ndugu mmoja ataongea, and one sister naye pia ataongea kwa dakika chache. Asante. One brother, one sister. May God bless you. Wapatie microphone. Sawa sawa. Sawa sawa. Kama wana neema ni sawa tu. Patia mchungaji Rosikoki kama ana kitu aseme kwa niaba ya sisters. Habari sana tena. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nichukue fursa hii kwa niaba ya familia ya Phillomena Nzisa na Jackson Mutuku. Tunashukuru sana kwa sababu ya kutushika mkono mahali tumefika, ni kwa uwezo wa Mungu. Kwa hivyo nasema asante mama wetu, tumekaa na yeye, ametufunza upendo, ametufunza jinsi ya kufuata Mungu, ametufunza jinsi ya kusikiliza ule mwingine na kumwona akiwa wa maana sana. Kwa hivyo Mungu awabariki na akawatende mema. Thank you. Karibu. Asante. Naomba asante. Yule wa wimbo utakuwa unaniwekea wimbo kidogo tu, unatuliza kidogo namna hiyo. Tusikauke sana. Hii ni ibada Bwana. Haleluya. Mwili hata wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni ibada ya kipekee. Tuko hapa ili Bwana apokee utukufu. Naomba wale wote ambaye ni sani ni wale wameoa kwa hii boma wafuate waje. Baadaye nanyi pia sister ni wale mmeolewa hapa mfuatane hivyo na itakuwa vyema. Tufanye kwa haraka. Sina time, tufanye haraka. Ikifika masaa nikifunga mambo mengine, kwa hivyo usijali. Nikitamka na wapatia dakika 2 kama mchi naenda lingine. Sani ni wale wameoa hapa. Wale wamechukua wasichana wa mzee. Alama tuane itamusu. Sawa ndio. Alama tuane itamusu moka. Yukai. Asante. Mmoja wenu mkichukuliwa picha kwa haraka aongee kwa sekunde. Askofu tamani. Kama ni wewe wamechagua basi songa mbele. Leo ndio nimejua kumbe ulikuwa namna hiyo. Asante. Hello. Bwana sifiwe. I think we are all civilized. Kila mtu anajua Kiswahili. Thank you. Kwa majina naitwa Andrew Muli. Mimi ndio mmoja wa mwenye hii nyumba. Nimeoa kwa hii nyumba sasa. Nimeoa mtoto mdogo ule wa mwisho kabisa. Mimi ndio nilibeba nikaenda na yeye. Nashukuru Mungu kwa siku kama hii ambayo tunasindikisha shemeji yangu ambaye ni Mwaitu kana mami. Kibetiki ni cha maana. Kibetiki ni kielete. Kibetiki sio. Na ni kielete ibeti nzio. Kulingana na ripoti ila ninayo. Na kani munengane na tuimoleche ithie athi. Kwa ugo mundu la wikaneza no tayawa. Kila kingenda kwa kingi ni Biblia inasema eri akufae katika Bwana, maana atapumuzika, akapumuzikie shida za huyu mwili tulio nao. So tuacheni mama yetu akapumuzike, maana alikuwa na shida sana ya mwili, isipokuwa ameenda katika mahali patakatifu. So hatuna shida na hiyo, maana tunamjua yeye. Hatuwezi sema, maana huwezi tuambia wewe unajuana na Mungu wako. Hakuna kitu kama hiyo. Sisi tunakunjua unaitwa John na unaitwa Mwikali, unaitwa nini, wewe ndio tuna shida na wewe hapa. Kama wewe unafanya dhambi na unafanya mambo yenye hayapendezi Mwenyezi Mungu, tunakujua. Tunajua kwenye unaenda. Usituambie unajuana na Mungu wako. Hiyo ni ushuhuda ya kutosha. Thank you very much. Amen. Thank you. Asante. Nashukuru. Wafuate na wale ambaye wameolewa kwa ipo, tafadhali tufanye haraka. Sister in laws, tufanye haraka.
wale wameolewa kwa hii familia, naomba mche haraka. Mama Shiku, hizo ni example kai. Tafadhali tufanye haraka. Asante. Kama ni yeye peke yake basi. Una Catherine na inge. Tafadhali nikisema wale wameolewa kwa hii familia mnachomoka haraka. Mwana wangai pia kama na mama monene na mosio ni moto na kusia yulwa mami and we can't account it tuna tumia sema na nguni akatutia nguvu ndine ya safari no anundu ngai no na mwendie muno eka akamuthumusie sio ola kweni biye we mwene kuyulu wandi. We love you mom, rest in peace. Amen. Amen. Asante. Aya, naomba sasa wanaofuata ni wachukuu wa mama, wachukuu grandchildren wa mama, mahali popote walipo wakucha hapa mbele. Wachukuu simameni haraka. Grandchildren ezukuwe, grandchildren to grandma ezukuwe. Wasasi wao watoto mkiona tunaita grandchildren, please naomba mnawaambia wanasongea mbele. Yesu kwa Shiku na Alange, Shiku na wale wengine. Ukai. Shiku na Alange, ene very good. Ukai. Na Alaonde Yesu kwa Bwana Yesu asifiwe. Hatuna budi kumshukuru Mungu kwa kutupa nyanya yetu, na sisi kama wajukuu wake mnavyotuona hapa tukiwa 22. Sidhani kuna ambaye shosho hajamlea, na kati ya mambo mengi sana ambayo tunaweza sema juu yake, la muhimu kabisa ni sidhani kama kuna mtu ama mjukuu ambaye amewahi karibiana na shosho akakosa kumfundisha neno la Mungu. Maisha yake yote hakuna siku ingeisha bila kushuhudia ukuu wa Mungu, na hata siku zake za mwisho nakumbuka nikimpigia simu nikimwambia nitatafuta wakati hata nikuja Nairobi, na akaniambia anajisikia vizuri na anadhani hata tutakutana nyumbani kwa sababu anajua anakuja nyumbani. Sikujua ananiambia nini, na mkiniruhusu masaa ya kuaga kwa shosho niliota ndoto, na wakati niliambiwa yaliyotendeka, ile ndoto ilinipa nguvu sana. Nilikuwa nikipigana sana na joka kubwa sana, na lile joka kwa kweli nililishinda nguvu, manake niliona likitaka kuingia mlangoni na nikalikata kwa upanga na likatoroka. Lakini kuna huyu simba aliyekuwa mkubwa sana alikuwa dirishani, nikajaribu kumkata, na pale nyumbani ndani niliona nikiwa na watoto wangu pamoja na mamangu mzazi, na mama akaniambia huo upanga wako hauwezi kukata kitu, na inakaa huyu simba lazima atachukua kile alichokujia hapa. Na nikaamka, na wakati niliamka, jambo la kwanza niliona ilikuwa message ya mamangu akiniambia, "Oh my mom." And I broke. Wakati nilibreak, ile vision ilinikujia na nikaambiwa ya kwamba
simba ni simba wa Yuda, Yesu Kristo, na nyoka ni shetani, na nyoka alishindwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuwahimiza nyinyi nyote tunaolia ya kwamba Shosh is in the best place, and we know it, and I have confidence in it because I myself, I knew her. The other thing is my tribute to her personally. When I sat down, there is this memory that cannot come out of my mind, because in my life there was a time when I felt like I was in an island of isolation, and she's the only person who stood right beside me. She encouraged me, we prayed together. I went to hospital, and at her old age, she was sleeping right outside in that coldness. And every time we met, all she could tell her is, "You are my first grandchild and I love you so much." And even when she met my husband, that is the only thing she could say, that she loves me so much. I love you too, Shosh. Go well. We shall meet again. Goodbye. Asante sana. Thank you. God bless you. Mungu awabariki sana. Thank you grandchildren. Wafuatwe na great grandchildren, wafuatwe na great grandchildren. Kama wako wasasi wao wa watoto wa great grandchildren, please waletwe hapa mbele. Waletwe mbaka. Mighty great children. Jack ndio wako. Wasasi wao watoto, fanya haraka tafadhali. Jack. Huyo mwingine wako wapi? Asante. Hawa ni kupiga tu picha. Wachukuliwe picha na itakuwa vyema. Asante. Asante. Bwana wabariki. Mama alikuwa amebarikiwa sana. Naomba wale ambao watoto wao wameoa hapa, wazazi ambaye watoto wao wameomba hapa, maita wasietawa, kama sitakosea, maita wasietawa. Haya, asita mama sio. Asita. Asita mama sio. Wale watoto wao wameoa hapa. Alama umeteka ngundo, naomba mcharaka tafadhali mchukuliwe picha kwa haraka. Asante. Kangundo mbebeni na ba kabulu kona bau. Mcharaka kama mzendi amekuja kuwakilisha, tunashukuru. Wako there is a big team. Asante. Mjaribu kuja haraka. Tufanye kwa haraka. Asante. Asante. Mngoje baba, msonge hapa maana picha inachukuliwa, acha kujificha mcha hapa. Asante, msimame hapo. Asante. Mmoja tu ndiye atasema kitu kwa ufupi. Wapatie mmoja wao aseme kitu. Yesu hata iwe ingi. Aitu asita itunekala niti asita wanesa. Anondu ngaino mwendie. Amwiyo bala weni biye. Asante, wamemaliza. Nashukuru Mungu. Wale ambayo ni sister to the late mama, sister to the late mama and brother to the late mama, kama wako hapa tafadhali. Alama ziane we na Phillomena. Me pope kamene ni na moyo. No moge pamoja na Mutuku gai pamoja na Munao. Wote wakuja wachukue picha. Gai pamoja. Wote na sote mbili tafadhali. Na nzioka that team. Alama ziane ngama hivi. Simama hapa. Wacha alama ziane meba. Takaleba.
Na jamo wacha kuja pole pole. Wasije tungoche mama akuje. Pole mpaka afike, tunaheshimu miaka. Ni wawili. Ukaiyo mbola nitese. Ndugu wa mzee wapiwe picha, alafu sister and brother to the right. Kama mmechukua wa picha walikuwa hapa mbeleni na mzee. Sasa wale wanakuja hawa ni sawa. Nyinyi mlikuwa mmepiwa picha, naomba mketi. Asante. Wale ambaye wamesaliwa pamoja na mama marehemu wasimame hapa. Tafadhali. Asante. Asante. Picha unapiwa, ushapiwa. Ushapiwa. Asante. Mwache tu. Kucha polepole mama, mucha hapa mbele, karibu hapa hivi. Asante. Songa upande huu. Yes, thank you. Wapatie nafasi wamulie mwenzao. Patia mzee microphone aseme kitu. Hata iwe Yesu. Hata iwe Yesu wengi. Kwa mazito ni tawansend kasina. Ninye ni achie marehemu. Nekela ngunena ni asenye kwa nini kana nchena. Sana marehemu. Mwitu wa maito. Wapama na ayange tusiane weba. Nanondo ngaino mwendie. Nabi bala wa emandiye. Asante, thank you. Asante sana. Asante, thank you. Bwana wabariki. Amina. Kuna wale naita najua they are young men and women, please keep time. Cousins to Roskoki, cousins to Roskoki. Tafadhali naomba mche. Cousins. Makusos, jaribu kufanya haraka. Kalatai. Kama mko hapa cousins to Roskoki tafadhali. Cousin. Naomba mjaribu kuja haraka maana muna neema ya kutembea haraka, tunaenda na wakati. Asante. Naomba tutembea haraka, wale wakuja tafadhali tujaribu kuja haraka. Cousins Troskoki wote mche, kama inawezekana mjaribu kuja haraka. Cousins both sides please. Najaribu tufanya haraka because time is not on my side. Cousins both sides. Mutasalimiana baadaye tafadhali. Hiyo mungefanya kabla hata sitaingia hapa. Asante. Simama hapa. Both sides, it's a big team. Utawapatia microphone, mmoja wa hapa nyumbani aongee, mmoja wa kule kutoka mahali mama ametoka aongee. Watatusaidia kukomboa wakati. Asante. Patia yule wanasema ongee. Go ahead my. Ni musio mabinda onde. Naito nitoka kumasi andi wito. Tumwe kwa heri, nenda salama. Tuibata nake. Asante. Wamemaliza hivyo. Thank you. Thank you. Wale wa hapa nyumbani walikuwa? Walikuwa. Asante. Unanisaidia, tunaenda vyema. Nahitaji jirani mmoja, one neighbor to come. Sichapewa China, lakini jirani mmoja wa hapa nyumbani naomba hache. Jirani mmoja, nafikiri unamfahamu jirani mmoja, akuja ongea. Mutui omwe oge. Mutui. Naomba hache. Huyu sio jirani. Mutui. Hata mimi ni jirani. Ni jirani.
Kwa upande wa ujirani Phillomena ninamjua vizuri sana. Ni kwa sababu nilikuwa nikitembea nikija hapa nyumbani na hata nikimkuta hapa kwa mlango pale na mume wake. Na tangu zamani hata nilipokuwa nimeenda Lamu nikirudi huku Mwala nikija alikuwa akiwa hii makanisa mengine mahali hapa tuliwahi kumhudumia. Pastor nafikiri yako hapa Full Gospel nimemuona. Na kwa upande wangu mimi ninajua yeye ameokoka na alikuwa mama mzuri. Mimi kwa sababu kutambua wokovu alikuwa ananiita mwana za hata iwe Yesu. Mimi hiyo inanigusa moyo wangu. Na pamoja na wale wa Kristo ninajua wametupumzika. Ule mzee mwingine pale. Huyu mzee wa hapa jirani yetu alikuwa ni mzee lakini alikuwa ananiambia mwana za hata iwe Yesu. Hiyo kitu inanigusa. Wokovu ni muhimu. Kwa hivyo dada, lala salama, Mungu akulinde. Amina. Tutangulia. Amina jirani, asante. Na Bwana akubariki. Amina. Naomba kuna wachomba ambaye wameoa hapa nyumbani, wajomba ambaye ni angos. Wachomba wameoa dada ya wa mzee. Wale wameoa hapa nyumbani. Alama tuite wametoka Kangundo kama wako. Wa Kangundo kama wako. Mego ala tumea meiva makangundo. Gaini we amwe bandu baya. That is the team. Naona wakichomoka. Tafadhali njoo, asante. Bwana wabariki. Niweke ile wimbo jamani. Chini kwa chini. Ama nikuje hapo. Asante. Hii ni timu kubwa. Asante kwa kusimama na familia. Wacha Bwana wabariki. Kangundo wote, Kangundo wonde ukai. Ala timu ya Kangundo bawe ya timu abau. Ebe timu bandu ya natu bau wa Thomas. Kwa Njimi. Thank you. Timu yako ya kwa Njimi. Kalata isana ziendete. Kalata ngai ando mabau. Tuima Njimi wa Thomas Makongo Kangundo. Thank. Alama ziane we na Njimi na Mutuku. Nago Kangundo. Jimmy na Mutuku. That is the team. Kwa maana kaini mkete nda ya nyamwezi Yesu mwateo. Nitunga mpea munene nundu wako kuone kwa maana nene ila yukite kumasi ya muinawa. Ninya muku musiwi wa Thomas na tukala Kangundo nina munao. Kana na ema kwa onde kuma Kangundo mambuma hiki kumasi ya muinawa. Ani matungia mupea munene munonga hii. Tuonie dai wa mena. Nadela yukwati ulatienda nite munopyu. Atwa wanake atwa wa. Pie kalima kikaloja musi wa Thomas. Nina munopyu. Ani tuka mbiano kaino muisi na isi jonde bisili roba utesi roba ades na Phillomena. Aya muye kana weni bige. Kangitunga mbiano we koma ya Kangundo. Ila yetuma isi nina ndunge yatwete kuka kuma ya maadime. Amen. Thank you. Bwana wabariki sana. Asante. Kuna timu inaitwa Ngamba Ndim. Ikuje kama wako Ngamba team. Kamba team. Mevwa wakuje. Ndio patia mama nafasi. Asante. Ngamba team. Njoo. Nyinyi wote. You come as a team. Nyinyi wote. Team.
Asante. Ukainyonde. Ukainyonde. Gamba. Mche nyinyi wote tafadhali. Gamba team kujeni. Nikikomba kana ingambe ndikikomba. Gamba baya. Muthethene aha. Gamba. Muthethene. No longer nena on behalf of Muthethene team. Praise and worship muwe tayari tafadhali. Kani kutunga mubea kwa ngai. Kwa kumya ngai ala me baonde. Ne kama no londe nangimukeja ndia zamwe asio. Nairote asio. Ni asia ithie tumete ngamba. Nundu wa umwe wa musiolo ulamwe wa mwana kiwa wetu Andrew utwaite. Ni asia kibedikeke etwe kese na twe kese okwa kube tasieta waito nondo mwana kione mwebaya waito na mwebaya waito netokiyo baba natane wa mwetwosu takibedikito tikwatianie na mwana ke pamana andu mamusi kwau nitayeteo kiwa kisio wito kwa musiulu wa mutuku atwane ngane pole muno na nengi itho imwe akia kiku nondo ciathina mabinda cietho acio cia ngai na ibinda yothe kila mundu ibinda la wetwa etika au mawa na matiwa onu mubya itho imwe akia kiku kuma andu mangamba onthe nenge twa ingi alange mioko nduma ndio kwa mabata atakita kuana oyu twitho imwe na thakwe mathina matona kwithiwa matu konzodi tukakwatiania ondo tweile wauni mubya. Amen. Thank you. Amina. Naomba tusimame sisi wote. Sisi wote tusimame. Naomba tusimame. Mahali popote umekaa, iwe umekalia chini ya mti, iwe umekalia wapi, naomba tusimame. Tumheshimu Mungu, tusimame. Asante kwa kusimama. Asante. Tunaimba Bwana usehemu yangu. Heshimiwe
Bwana wewe. In Jesus mighty name. Amina. Naomba uketi pole pole. Bwana atubariki sana. Naomba team ambaye ni ya kutoka Nairobi, muniruhusu tu ni combine hivi vitu iwe pamoja kwa sababu ya muda. Kamati ambaye ilishughulika hii mambo kule Nairobi, kama mko hapa na majirani na marafiki, sichaita wachungaji mtakuja baadaye, lakini kamati ambaye walishughulikia hii mambo kule Nairobi na hata hapa nyumbani, naomba tuunganishe hii kitu iwe pamoja, mchukuliwe picha, mfanya haraka tafadhali. Simama kwa haraka. Asante wote ambao walihusika. Wewe ulihusika katika hii kupanga hii harusi hapa nyumbani kule Nairobi, mko hapa, naomba mje. Ni picha tu. Asante, maana tulikuwa tunafanya kazi moja, mkichukuliwa picha na itakuwa ni vyema. Jirani wa hapa nyumbani aliongea na ninamuona alikuwa kwa kamati, kwa hivyo hataongea. Kwanza inua mikono juu, tusalimiane, tuwave juu. Asante. Mchungaji mmoja ambaye kama naona ni wachungaji tena, mmoja tu aongee kwa niaba ya hii kamati, kinywa kwa seku. Nena kigamba ngomo. Wanasema niongee Kikamba. Mwasio mbaito, mwasio ingi, nyeni mutabania pamwe na atabaniangi kama musikii shaurieni. Na nila twakwatie ubo wa mwaitu, nitwakomanie utuku na muthenya. Na atumia mwene bambe ibeti na atumia mana atethia wia musio muno. Na tikita unena na simu cia nzeve na nau na nduma kumusie undu maendeye na nengi tweka undu kwaile tio mekieneza tio mekieneza kama kuna nge imoko. Mmepigiwa makofi kwa kuwa mmefanya vizuri. Mungu awabariki. Asante, asante kasisi. Kalainde. Mungu akubariki. Anasema mketi. Asante. Hii lugha tutaichua charasema by fire. Amina. Kama mimi naitwa Mutune, wetu ni vaama saku mumbuni. Lakini kisi I landed there. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati huu mniruhusu ni waheshimu wapakwa mafuta wote wachungaji wa hapa kule Nairobi. Iwe umetoka Mombasa, umetoka Kisii kama mimi, na wewe ni mchungaji na uko hapa, umetoka Murang'a na umekuja kwa sababu ya harusi, wachungaji tusimame, maana nikitoka hapo na leta administration takuwa tunasonga mbele, tunatoa matoleo, tunaingia kwa neno. Sherehe hii Yesu anatukuka. Amina. Naomba wachungaji wote tuje hapa. Hii kitu iko live. Hii kitu iko kwa mtandao. Iko live. Iko live. Live. Okay. Itabidi unifundishe hiyo live. Asante. Wachungaji wote tumetoka maeneo yote. Huyu mama alikuwa amejulikana kila mahali. Ndio wote wachungaji wamefanya kazi nzuri. Asante. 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 Nataka wakuje wote. Hata deacons kama mko, maana deacons also, you are also servant of God and you are here. Thank you so much for all the way from Nairobi, Murang'a, Kericho, Mombasa, Kisii, Kisumu. Mention them na itakuwa baraka. Hapa nyumbani nitataka Sami aongee. Sami kwa ufupi. Sami ako wapi? Kasisi Sami ako wapi jamani? Huyu wa evangelical sio Sami wa evangelical ako wapi? Asante. God bless you Sami. Bwana asifiwe. Kwa niaba ya wachungaji tunasema ni asante. Bwana wabariki na asante kwa kuja kwa wingi. We thank God because of you and we give honor to God. Thank you so much. God bless you. Asante. Kutoka Nairobi, ile timu ya Nairobi. Tusimame hivyo waepa nyumbani, kwani mkiongea tuliwaacha kweli? Simama na sisi pia tuseme kitu. Asante.
Naomba kutoka Nairobi Kinywa aseme kitu kwa sekunde. Bwana asifiwe. Chukua mikono juu. Bwana asifiwe. Majina yangu ni Reverend Francis Kinywa Mungai. Nashukuru ni kwa sababu tumekuja kushirikisha mama wetu pamoja na wachungaji na bishop na watu wengi wametoka Nairobi, na Mungu wetu awabariki bishop. Kuacha kazi zenu kubwa sana na sehemu kubwa mkakuja hapa ili tuweze kushirikisha mama wetu pamoja na viongozi wote waliokuja, na Mungu wetu awabariki. Tumeshukuru kwa sababu ya mchungaji wa Koki na hakika amesaidia, amesimama pamoja na yeye sana, na Mungu wetu awabariki. Asante. Nashukuru Reverend asante. Asante wachungaji kwa kazi nzuri mmefanya. Naomba uwanja mzima tupigia wachungaji makofi. Asante kwa kupiga hiyo pinja. Kesho pia utasherekea. Watu wote tupige makofi kwa wachungaji hawa. Asante. Bwana wabariki sana. Naomba nimlete if there is any administration around here, kindly senior chief, DCC, maybe you are here, assistant chief ama mzee wa nyumba 10 kama ako hapa tafadhali naomba uje ndio kwa dakika moja tuletee senior chief kama wako ama chief, lakini wote watapigwa picha, ni mmoja tu ataongea. Not everybody. You follow my instructions and it will be well with you. Thank you. Give them the microphone. Asante. Hello. Kwa Master of Ceremony, pastors, alame baba, Bwana Makungu ba Mutuku, siana siake, alama siani iwe nake, kokubi onde, me mukono musieni uyu wamba Makungu. Ekai no se mwana uyu nundu wakwithwa nitukethanisie kumela tukieba na ngethi isu ni cia Ngai ye kwitikila kana nisianisie na Ngai wisi kana wiba na ndu nabata ulongi ngethi ninamina kwa siu indi kwa niaba ya serikali nienda nimuikithie inyuothe kana aneni alama nenie mbe tusioke twitikile ethanyiri netikila kana ndetwelene niwe yonthe yulu wa mwaitu Phillomena ni yauo na tuteongela ingi tiasia mwe ula watu nengiewe na munenga matukwala tunekalile nake miaka esu yonthe yingi biteu na tunenga andu make ala watia na nekala anaka nthino yitu ya Kenya ayaka ndua ya kwa Ngunzu, ayaka sub location wa Kibao, ayaka location wa Mwala, ayaka division ya Mwala, ayaka district ya Mwala na ayaka Kenya kwa jumla. Tutungie Ngai mubea na ayaka ikanisa ya Ngai nesitwa ya Ngai. Tutungie Ngai mubea kondu wa ou na wiaosu mwaitu Phillomena unatethisie ila kuunthi. Tunamina kwa siu ndiasia indi kwa niaba ya musiula wakwa nye ningwete okia kisio wa mwana kwa Bwana Makungu ula tuthukumana nake na ndimwea eyumisie andu ao nthe menaku, serikali inaku, kanisa winaku, andu maku onthe menaku na Kenya inaku na kila mundu ino ni nzia na tukesela ithionthe kila kibo no masa matema wete na bai mundu utukenga kana weni wisi no Ngai wisi eweka
nikifika hapo bila kupoteza wakati, kuna viongozi ambao wanaweza kuwa walifika hapa, aidha wawe viongozi wa kisiasa, wa clan. Tafadhali, kama umefika hapa kwa ajili ya kuja kusindikiza mama na kuomba, ulipo jogea hapa, takupatia nafasi moja, alafu turudishe kwa hivyo usije ukasema kwamba ulikatazwa. Bembwa be mundu ala tongo imaito makwatiwe nondo. Maibo madebo sawa, kwa niaba yao pia na waomba wao mahali walipo waendeshe kampeni zao kwa amani, na wakijua kwamba Wakenya hawa ndio watawahitaji kujenga nchi hii baada ya hawa Wakenya ambao tuko hapa kuwapatia kura zetu na kuwachagua. Kwa hivyo pia tunawaombea kwamba Mungu pia awape hekima na ujuzi na kujua kwamba ni katika jina la Baba Mtakatifu, Baba Muumba, Amen, ndio itafanya wao wafaulu na waongoze wa Kenya kwa amani. Asante sana na Mungu awabariki. Asante. Nashukuru. Kufika hapo, mniruhusu nimlete kasisi Reverend Ambrose, please. Unisaidie tuchukue sadaka. Tukisa chukua sadaka, tutakuja kuimba baadaye. Nimlete mnenaji, mambo yatakuwa sawa. Atapokea sifa. Asante baba. Asanti. Asanti mchungaji kwa kazi nzuri ambao umefanya. Niomba watu wa praise and worship watupatie wimbo tuende tukatoe sadaka. Ibada inatueleza ya kwamba ibada sio kamilifu kama hamjatoa sadaka. So you want to take an offering in honor of God. We want to worship God with our offerings. Kwa hivyo ninaomba tusimame zote tupewe wimbo, na Steve na mwingine sijui tutapata kikapo wapi. Steve, naomba uje hapa. Richard hayuko. Niliona mchungaji Mwema hapa. Mwema, jo tusaidie, ama utafute mtu ambao ni kijana kiasi atusaidie. Tungetaka watoane hivi. Watoane. Ninaomba ndugu Mutiso, unaenda? Ni sawa. Ninaomba Mwema, jo tuombee tuchukue sadaka. Sawa. Asante. Naomba tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uliye mbinguni, wakati wa mchana wa leo tumeinamisha nyuso zetu mbele zako tukiwa na shukurani nyingi kwa sababu ya umbali ambao umetupeleka. Tangia tuanze kutayarisha mambo haya ya kusindikisha mwili wa mpendwa wetu, Mungu, tumeona mkono wako ukiwa pamoja nasi. Umetupatia amani, umetupatia Bwana kutulia na kuendelea vizuri. Hivyo tunasema ni asante sana, na tunaomba tunapoenda kutoa sadaka kwa ajili ya kasi yako Bwana, na kwa ajili ya baraka zako, kaweze kutubariki, kaweze kubariki kila mmoja wetu. Na ni kwa jina la Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu tumeomba na tumeamini. Amen. Naomba tusimame jameni, tupatiwe wimbo kwanza, kupiga makofi, tumshangilie Bwana. Dada yetu amefumzika. Ni sisi tuko na shida, maana tuko katika ulimwengu ambao una mambo mengi, lakini dada yetu ako mahali pazuri. Ninaomba tusimame jameni, tusimame wapendwa. Haleluya. Pigia Yesu makofi, tumsifu Bwana. Haleluya. Nitamwimbia
ameniona. Mwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Mwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamchezea huyu Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwabudu huyu Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Yesu nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitampenda huyu Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Yesu nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamsifu huyu Mungu wangu kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Kwa kuwa yeye ameniona. Twakupa sifa, twakuinua, tunakupenda, tukuinua, twakuinua. Ametuona. Haleluya, pigia Yesu makofi. Haleluya, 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 haleluya. Mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba ni Yesu anayetuponya. Mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, Yesu ndiye mwamba. Atupenda huyu Yesu. Mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, Yesu ndiye mwamba. Atuinua toka mavumbini. Mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, Yesu ndiye mwamba. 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 Amen, amen, amen. Waimbaji tumemaliza hivi? Simama hapo. Niwaonyeshe jinsi ya kuimba. Hiyo tulikuwa tunajua kuna wimbo ya kutoa sadaka. Na kuna wimbo ya kumwambia Bwana asante. Naomba msonge hapa. Nyinyi ndio mnaleta shida. Uche upande huu mahali niko. Naomba tusimame. Hapa tuko katika ibada ya kumwambia Bwana asante. Maana jinsi vile unasherehekea harusi ya mwenzio, come on, naomba tusimame. Maana tumekuja ibada kamili. Hapa tuko kanisani. Kiona mshirika anakaa kanisani ovyo ovyo, mchunguze sana.
Simama kama unasikia sauti yangu, na Bwana kama amekubariki miguu unayo na ikuumi, na kama inakuuma tuko hapa, uponyaji haraka. Yesu apokee sifa na utukufu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kuna mswali mmoja alisema mgeni njoo mwenyeji, ina maana kwamba aliona ni wagonjwa. Amen. Haleluya. Nakwatie ngai yakwa, nakwatie tata. Nakwatie ngai wakwa, nakwatie tata. Nakwatie ngai wakwa, nakwatie tata. Nakwatie ngai wakwa, nakwatie tata. 1 2 3 4. Jesus. Ni mama tu atuwezi mwambia apige makofi. Maana hata nikimwambia apige makofi, nafasi alipewa aliitumia sawa sawa. Hallelujah. Na wewe una nafasi. Onekana kwamba mikono yako imefungiliwa na chuma. Mpendwa, ajue. Yaani mikono ni uachilie namna hii na sifa zimrudie Bwana. Amen. Mtu aliye na pumzi ya Yesu asema amina. Amen. Nakwatie ngai wako, nakwatie tata. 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 Nakwatie musumbe, nakwatie tata. Nakwatie ngai wako, nakwatie tata. Tumeingia mabado? Bado kidogo. Tumeingia mabado. We baba, we baba, we baba pokea sifa. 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 Ametuletea uzima.
shangwe kwa sura ya Jehova ametuletea uzima tele. Wimbo kwa furaha ametuletea uzima tele. Ni ya furaha ya Jehova ametuletea uzima tele. Wimbo kwa furaha ya Jehova ametuletea shangwe na vigelegele. Mgeukie mwanzako mwambie ni Yehova ameleta uzima. Yehova ameleta uzima. Amen. Haleluya. Si unipigi yako makofi kidogo bwana. Na si upigi yako Yesu makofi yawa. Haleluya. Haya, naomba waimbaji mwende mketi. Asante kwa kazi nzuri. Sasa unaona vile mnaanguka mtihani? Unaona vile mnaanguka mtihani? Ni masaa ya kuleta neno, na neno ndio la muhimu kuliko hata mimi. Naomba tusimame tuheshimu askofu aleta kwa mhubiri. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mwayata iwe. Amen. Mwayata iwe. Amen. Hey, Bishop, hapa ndio kwetu na hivyo ndivyo tunaimba. Asante. Asante kwa. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu ni wakati mwema ambao tunataka kusikia neno. Tangu tuanze hapa tulikuwa tunasikia maneno, na sasa wakati huu tunataka kusikia neno. Nataka kila mmoja mahali uliko upate kujua kwamba neno ndilo lina mambo yote, maana katika neno wewe uliumbwa, na katika neno mambo yote yakatengenezwa na ikawa vile ilivyo, maana katika hilo neno ndio tukapata sheria, na hiyo sheria ikatuunganisha pamoja na Mungu. So neno tunalotaka kulisikia ni uzima katika mwili, roho na nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nafasi hii mkisimama hivyo, nataka kukaribisha mjumbe wa siku ya leo ambayo si mwingine ila ni bishop wetu Shimoli. Karibu. Huyu ni kijana wangu. Huyu ni kijana wangu ambaye nimelea katika wokovu, na nashukuru kwa kumkaribisha ili anene. Na baba akikupa Amen. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijakuja hapa nilikuwa nalalamika mbona wanachukua mzee anikaribishe. Sasa vile alivyoongea hivyo niko huru. Hallelujah. Majina naitwa Shimoli Wilfred, nimetokea Kakamega na hubiri Nairobi, na mchungaji Rose Koki tuko maeneo moja na kuna kazi tunafanya pamoja. Amesababisha tukaweza kuwa pamoja nanyi kipindi hiki. Nataka niwashukuru mchungaji wa maeneo haya wote waliotoka mjini Nairobi, zaidi sana baba yangu wa kiroho ambaye amenilea. Ninaposimama hivi akiketi chini basi, na amesema nilime kitaumana tu kwa dakika chache, alafu tutakuwa tunaweza kumaliza kazi. Naomba tuweze kuketi chini ili niweze kuanza. Amen. Praise the Lord. Nimefurahia kuwa maeneo haya mara ya pili. Nilikuwa hapa some few months ago tukija kufungua nyumba ya mama, tukiwa na tumaini kwamba mama atakaa katika hiyo nyumba miaka mingi. Leo tumerudi kumweka katika nyumba nyingine ambayo ataketi mpaka Yesu arudi. Kwa hivyo jina la Bwana litukuzwe. Pamoja nami nina mke ambaye ndiye mama ya watoto wangu, ambaye tumekaa naye sasa miaka 28 tangu tulipooana. Ningependa asimame awe tu. Hakuwangi na maneno mengi, msichana mrembo,
tena ni kutoka Maragoli huko, kutoka Vihiga. Nampenda sana. Mimi mwenyewe ni askofu wa makanisa ya Cornerstone New Life Church. Wakati mzee alinirelease akaniambia, kijana, tenda kazi, Mungu akanipa mwelekeo. Sasa ninaongoza makanisa ya Cornerstone New Life Church hapa Kenya na Uganda. Hivyo ndivyo Mungu ameweza kufanya. Kwa haraka nataka tuingie katika maandiko. Nitakusomea mstari ambao umeuzoea kuusikia, lakini kile ninachoamini ni kwamba kila uchao ufunuo huja mpya katika kila andiko. Sema amen. Kwa hivyo nitakaposoma usifikirie atasema hivi, huenda Mungu atanitumia niseme kile haujakipata. Nasoma katika kitabu cha Ayubu, mlango ni wa 14 mstari wa 1 hadi 6, lakini mistari nitakayozungumzia kwa dakika chache ni mstari wa 4, 5 na 6. Maandiko yangu Biblia yangu inaniambia katika lugha ya Kiingereza ya kwamba man who is born of a woman is of few days and full of trouble. He comes forth like a flower and fades away. He flees like shadow and does not continue. And do you open your eye on such a one and bring me to judgment with yourself? Who can bring a clean thing out of an unclean thing? No one. Since his days are determined, the number of his months is with you. You have appointed his limit so that he cannot pass. Look away from him that he may rest, till like a hired man he finishes his day. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hili ni neno lako na hawa ni watoto wako. Sisimami kunena kwa yule aliyelala, na nena kwa ajili ya sote tulio hai, kwamba neno hili liwe neno ambalo litafika katika majira ya mmoja wetu, na sifa zikurudie kwako. Kwa Yesu nimeomba. Sema amen. Mwandishi wa kitabu hiki anazungumzia habari za Ayubu. Ayubu alikuwa mtu aliyempenda Mungu sana. Alijenga ushuhuda wake na Mungu mpaka kiasi cha kwamba Mungu anaweza tumana kwamba Ayubu ajaribiwe ili shetani ajue kuna watu wanampenda Mungu. Haleluya. Yani Mungu anatumana shetani, nenda ukafanye ili watu wakajue ya kwamba bado nina wale wanaonipenda. Hivi kwamba shetani anakwenda anamtesa Ayubu, anamaliza mali ya Ayubu, lakini katika hiyo mateso yote Ayubu bado anasema Mungu ndiye aliyenipa na yeye kuwa jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Baada ya mambo yote, na maandiko pale mstari wa mwisho katika mlango wa 1 inasema, na katika haya yote Ayubu hakutenda dhambi. Haleluya. Sasa kunatokea Ayubu anakwenda ameteseka, amepita katika mapito mpaka Mungu amemweka katika hali ya kujitukuza ndani yake. Mpendwa, inawezekana hali unapita ndani sio kwa sababu ya dhambi na sio kwa sababu ulifanya makosa. Labda Mungu aliruhusu wachawi wakufikie ili kesho ajitukuze na maisha yako. Haleluya. Na kama kuna mchawi hapa, basi unajua ukiwa huko kwetu Kakamega tunajuanga wachawi kule wako ni Ukambani. Sasa hata ukitaka unasema nitakwenda Ukambani, nikirudi utaniona. Hivyo ndio wanasemanga huko kwetu. Sasa nimekuja huku, sijakuja kuichukua, nimekuja kuimaliza. Haleluya. Hapana raha watoto wasome hawapati kazi. Watu wanazaa watoto wazuri, watoto hawawezi olewa, watoto wanazaliwa wanasoma hawana amani katika maisha yao, kwa sababu wewe mchawi mganga ulikaa mahali ukakambata nyota ya mtu. Nimekuja kukuambia hata wewe siku moja inakuja utalala. Wewe furahia unapoona watoto wenzako wakiwa vichaa wanatembea uchi barabarani sababu ya uganga na uchawi wako. Hata wewe siku moja utatoa hesabu ya nguvu hizo nazo. Haleluya.
Maandiko inasema Ayubu akawa amelemewa, amelia, amechoka katika hali yake, lakini bado tumaini lake limesimama kwa Bwana. Nimekuja kumwambia mtu mahali hapa leo, wewe uliye katika hali ambayo ni ya kutatanisha, hali ambayo imekunyima jina, hali ambayo imekuondolea heshima, hali ambayo imekupatia aibu, wacha kutegemea wa ndugu zako, wacha kutegemea waganga, wacha kutegemea baba yako, wacha kutegemea watu wa ukoo. Inua imani kwa Bwana, yeye anajua atatenda wakati ukifika. Hallelujah. Atatenda wakati wake ikifika. Maandiko inasema ikafika wakati Ayubu anajieleza maisha, maana amepita katika maisha, amejua kuwa na mali, amejua kukosa mali. Hallelujah. Miezi michache tulikuja hapa tukija kufungua hii nyumba nzuri ambayo imejengwa kwa ajili mama na baba wakae ndani, lakini cha kushangaza mwaka haijaisha mama akiwa ndani, anatolewa akiwa kwenye mbao aingizwe kwa mchanga. Nini hiki? Maandiko inaniambia, maandiko inaniambia nyakati zako zimepimwa na Bwana. Maisha yako dunia hii imewekwa kipimo na Bwana, hauwezi ukapita. Ikifika ni leo mpendwa, hata nikiwa nimesimama hapa, kama dakika zangu zitaisha, nitanyauka kama maua. Nimekuja kumwambia mtu mpendwa, jiangalie katika maisha yako, hebu jitazame jinsi ulivyo, wacha kutembea ukifikiria ni wewe. Haleluya. Tumewaona wengi waliokuwa wanaume, waliokuwa wakikohoa watu wanaitika, lakini leo hii hawako. Hey, tumewaona waliokuwa wakiingia kijiji kila mtu ananyamaza, lakini leo hii hawako. Kunaye mwanaume mmoja peke yake, hakuna mwanaume mwingine. Hawa wengine hawa wote ni flower boys. Kunaye mmoja peke yake. You can never be a celeb in the things of God. We only have one celebrity, and his name is Jehovah Jireh. Hallelujah. Wewe endelea kujifanya sababu wewe ndio njolia, umejua kukamata nyota za watu. Siku moja utapatana na huyo jamaa, siku moja utafika mbele yake na utatoa hesabu ya uganga na uchawi na ushirikina wako mbele za Bwana, ukielekezwa kwa moto wa jehanamu. Kama uwezi okoka, uachilie watoto za ndugu yako na dada zako. Yaani wewe, nani alikuambia wewe ni wa kuharibu? Mungu atengeneze, wewe uje kuharibu. Wewe ni nani? Siku zako zimehesabika. Hallelujah. If I be a man of God, I've traveled all the way. Nilizaliwa kutoka Kakamega, nimekaa mjini Nairobi, nimefika katika mchanga wa Ukambani. Kama kweli mimi ni mtumishi wa Bwana, mpendwa, kama hautaokoka, ukiwa chini ya sauti hii, ninakutazia siku 21 watakaa kinyumba kwa mama yako, kama vile watu wamekaa hapa wakikusindikiza kaburini. Kama uwezi achilia watoto wa wenzako, wewe kazi yako ni kuhangaisha watu tu, na unawahangaisha wa wenzako, na wako ni wajinga tu pia. Ushawahi ona mtoto ya mchawi akifanikiwa? So why should you unatesa wenzako kwa nini? Mtoto angenunua gari ukiwa mgonjwa akukimbiza hospitali. Umeroga yeye, umesababisha kichwa inakaa kichaa, hawezi hata nunua baiskeli. Sasa na kwa sababu kuna impartation, na huyu mtoto anatembea na huyo wako, anamuimpati uchawi wako, hata wake anakuwa kama yeye, wanafanana katika kijiji. Mpendwa, you are wasting your time. There is one man I know. If you meet this man and you confess your sins to this man, he can change your story. He can give you a new name. He can make you another man that people have not thought about. Listen to me. Ninapokamilisha, kwa sababu sija kuja kuhubiri injili refu.
nikwambie hivi, Ayubu aliangalia kaona siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Maana na unajua siku hizi watu wananifanyia vitu vya ajabu. Kwambie ukweli, mwanamke mtoto, yani siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, alafu unakuta wanaume wawili wanaoana. Sasa mnataka mpate nini? Maandiko inazungumzia kuhusu mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Sasa wewe unayechukua mwanaume anakuwa mke wako, unataka kufanya nini? Haleluya. Hata wewe mwanaume unayekubali kufanyika mke wa mwanaume mwenzako wewe ndio bure kabisa. Praise the name of the Lord. Wanawake ni wengi. Kwa nini uchukue mwanaume mwenzako kama sio shetani anatawala? Yani siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, Biblia inasema ni chache na zimejaa mashida. Kumaanisha wachawi watainuka, watatesa maisha ya mwanadamu. Kumaanisha njaa itakuwepo, itaumiza mwanadamu. Kumaanisha kutakuwa na maadui katika maisha ya mwanadamu. Haleluya. Kwa hivyo kuna mambo imenakiliwa ya kwamba siku zako ni chache hapa duniani, lakini kuna mahali tunaenda. Haleluya. Kuna mahali tunakwenda. Ndiyo naweza tesekea hapa, ndiyo naweza kanyagiwa hapa nisionekane, lakini kuna mahali tunakwenda. Pale ikifika ni wakati kwa kwenda, hakuna awezaye kuchanganya Mungu na rekodi zake. Tengeneza maisha yako ungali uko duniani. Haleluya. Maandiko inasema it is appointed for a man to die, and after his death judgment. Meaning ukishalala kama mama Phillomena, hata mkimuombea ombi ya kumtoa sijui wapi, mnampeleka wapi, my friend, you are being cheated. Biblia inasema ukifa unahukumiwa. Alafu dini inakuja, dini tunaheshimu. Unasikia kufanya maombi ya kumtoa tunamtoa. Acha nisiseme maana labda wako hapo watanichukia, lakini kwetu ni Kakamega, hata ukinichukia utanipata wapi? Praise the name of the Lord. Ati tumfanyie maombi ya kumtoa pale, tumpeleke paradiso. Paradiso ya nani? Kama alikufa na dhambi, atasalia kwa dhambi, angojee moto wa milele. Haleluya. Usidanganywe na mtu eti utaombewa ukisha kufa. Mpendwa, tubu ukiwa ungali uko hai. Haleluya. Tengeneza barabara yako wewe mwenyewe. Wewe unataka uwe unaroga watoto ya wengine, wewe unataka uwe mlevi wa kawaida, unataka kuwa kahaba katika miji hii. Yani ukifa unangoja wa kuombee utoke pale ulipo ukwende katika paradiso ya nani? Haleluya. Ya Bwana haina makahaba. Paradiso ninayoijua haina wachawi. Paradiso ninayoijua haina waganga. Paradiso ninayoijua ina wateule pekee waliomkubali Bwana kama mwokozi wa maisha yao. Kama wangali wako hapa duniani, Mama Phillomena amemaliza safari yake. There is nothing we can change about her destiny. Hallelujah. We can only sit here and listen to the testimonies. Ile wanatuambia alikuwa mpenda Mungu. Nimesikia mjukuu akiongea mpaka nikatoka machozi, kwamba jambo moja ninaloweza kukumbuka kwa nyanya yangu ni kwamba hakuna mjukuu yeyote aliyekaa na yeye akakosa kumweleza habari ya mbinguni. Hallelujah. That is the testimony I had. Hallelujah. Wewe ungali uko duniani, ushuhuda wako ni gani? Praise the name of the Lord. Ushuhuda wako ni gani? Ungali una wakati, maana siku zako zimepimwa kama rula. Mpendwa, huwezi ongeza dakika moja. Ikifika ni kuondoka, uwe uko kwa ndege, uwe uko chini, uwe uko kwa gari, ikifika saa ya kuondoka utaondoka. Wacha nikushangaze nikimaliza. Huyu mama siku anayokufa, wacha niseme siku aliyolala, jioni yake kama saa 11 hivi, dada Rosa akanipigia simu.
askofu uko wapi? Nikamwambia niko kanisani. Tuko hapa Mama Lucy na mama anahitajika tumpeleke St. Mary's. Unaweza kuja na gari tumkimbize pale St. Mary's. Nikamwambia nipe dakika 5 niko hapo mama St. Mary's. Sasa hapo Mama Lucy. Nikaita one of my sons na nikaita mchungaji wangu. Hapo hapa mama ameenda tayari. Ni yuko tu area, hakuwa anasikia vizuri. Najua ako mahali anapumzika. Nikamwambia dada Rose ako na shida, tukimbie wapi? Mama Lucy. Tulipokwenda tukafika Mama Lucy, tukakuta mama mzuri. Daktari wanasema hayuko vizuri, lakini sisi kimacho tunazungumza na mama, tunaongea, tunacheka, tunafurahia. Mama ndiye anatuambia hapa wamesema vitanda zimekwisha, nipelekeni pale vitanda zitapatikana. Tunachukua mama, tunashikania mama, tunaingiza kwenye gari, tunakimbiza mpaka kwanza walimpima kama ako na oxygen ya kutosha asikufie barabarani. Wakatuambia yake iko excess. Nisikilize, usicheze na hiyo maisha ulio nayo mpendwa. Hallelujah. Wakatuambia yake iko excess. Tukatoka na mama tukaingiza kwa gari, tukaenda 1 kwa 2 pamoja na dada Rose na mzee, tukakimbia na mpaka tukafika St. Mary's. Ilikuwa kitu kama saa 3 usiku. Tulipofika St. Mary's, wakachukua mama wakampeleka kwa emergency, akafanyiwa first aid zake pale. Tukaambiwa mama yuko salama, ataingizwa kwenye kitanda. Tukaambia Rose, wewe baki na mama, endelea mipangilio. Ikifika asubuhi mapema, wewe utanipigia, nitakuja mapema kuwachukua wewe na baba. Tukiwa na tumaini kwamba mama yupo. Kumbe siku za mama zilikuwa zimekwisha. Mpendwa, haujui kitakachotendeka kesho. Haujui kitakacho kutendekea siku ifuatayo. Vile tulivyo hapa, hatujui ni nani tutakuwa kwake next. Lakini lazima kuna mtu tutaenda kwake baada ya hapa. Labda itakuwa kwangu, labda itakuwa kwako. Jiangalie, kama itakuwa ni kwako, roho yako itakuwa wapi? Saa ile watu wanatoa ushuhuda kwa mifupa uliowacha chini, wewe roho yako itakuwa wapi? That is the most important thing hapa duniani. Siku zako zimepimwa na uwezi ukasongesha. Hallelujah. Ninapofika hapo naogopa. Yaani kumbe siku zangu zimepimwa. Unaweza panga vitu, upange mikakati za miaka 20, kumbe next week unakufa. Hallelujah. Unaweza ng'ang'ania mali ya dunia hii. Unataka uwe na kila aina ya gari na kila aina ya nyumba. Ukishazipata siku zako zinakwisha, unaziacha. Mpendwa, tengeneza kule unakokwenda baada ya hapa. Tengeneza kule unakokwenda. Unaweza jiona hii umefaulu kwa sababu kuna vitu vingi umefanya katika ulimwengu wa giza. Lakini kama Mungu aishivyo, kama hautabadilika, Mungu atakuja na upanga wake, na wakati wako ikifika, ndugu yangu, dada yangu, kuna mambo hautayaamini. Biblia inasema siku hiyo kutakuwa na kilio na kusaga meno. Ni watu watalia. Tunasema we are celebrating a life well lived. Tunasherehekea maisha ambayo ameishi vizuri. Lakini hiyo siku itakapofika, kuna wale watakuwa wanasherehekea na kuna wale watakuwa wanasaga meno na kulia. Na hiyo ina maana haina ubaguzi, hata wachungaji, hata sisi wapendwa. Kuna wale watalia na kuna wale watafurahia. Hey, leo hii furahia, unaketi kwenye kiti kilichotengenezwa kizuri pale madhabahuni, maana wewe ndiye mchungaji. Watu wanaleta sadaka na zaka zao kwako, wakiinamisha vichwa vyao wawekelee mikono. Lakini siku inakuja, ndugu yangu, siku inakuja, dada yangu, Yesu hataangalia cheo. Yesu hatajua ulihubiri kanisa gani. Kile
tumikia Bwana katika kweli. Haleluya. Tumikia Bwana katika kweli. Wacha kidogo nigonge wachungaji kidogo tu, sababu tuko wengi leo. Hii kanisa ya wachungaji wengi ni nzuri kuihubiria. Wachungaji niruhusu niwaambie, sisi ndio tumefukuza washirika makanisani. Maana mtu akiachilia mke wake aje kanisani, wewe pastor unataka kumfanya mpango wako. Nashukuru Mungu sababu tulikula kabla tuhubiri. Kama ingekuwa kule kwetu ukisema hivyo na uende kukula, watu wanakuja matanga. Maana hiyo ndio tabia ya wachungaji. But I want to tell my fellow men, servants of the Most High God, serve God in conscience. Hallelujah. Tumeharibu kanisa la Bwana. Tumerarua kanisa la Bwana. Tunangojea Yesu arudi achukue kanisa gani? Hallelujah. Maandiko inaposema Yesu akirudi atapata imani kweli, anaangalia tabia yangu na yako mpendwa. Anaangalia tabia yako na yangu. Yaani unataka uonekane wewe ni mfalme, lakini hey, my goodness. Wazee wamekataa kuokoka sababu yetu. Sababu yetu. Unipende unichukie, nikimaliza hapa narudi kwangu. Lakini ukweli ni kwamba tusaidie hawa wapendwa wafike mbinguni. Hallelujah. Wachawi wanakataa kuokoka, maana wanasema nitaokokaje mke wangu achukuliwe na pastor? Hallelujah. Wachawi wanatuangalia. Kuna watu wengine wako tu hapa wanashangaa. Hawa ndio wachungaji. Hawa usifikirie haujulikani. Kuna wale wanakujua, ni vile wanakuogopa, hawakuambii. Maana wanajua utawalaani sababu tumewatisha, do not touch my anointed. Tunatumia mistari kutisha watu. But let me tell you, being anointed cannot mix with what you think you can do. Because a curse without a cause is not effective. Hallelujah. Servants of the Most High God, tusaidie hao wapendwa ili walevi waokoke, wachawi waokoke, waganga waokoke, hata washirika kanisani waokoke. Maana tuna wengine hata kanisani hawajaokoka. Wanakupima na darubini. Wanakuangalianga na spiritual goggles. Wameweka CCTV vizuri. Vile unavyoenda. Wanakuchunguza vizuri. Lakini Mungu jinsi aishivyo, wapendwa, tuinue macho yetu tumtazamie Bwana. Maana siku zetu zimepimwa, hatujui tutaondoka siku gani. Mpendwa, unaweza tumikia Mungu miaka mingi, lakini siku utakanyaga nje kidogo, hapo ndio wakati wako unakuishia. Ile ulitenda mema yote inakwisha katika uharibifu. Simama katika misingi ya kumtumikia Bwana katika njia ya kweli. Na nyinyi pia washirika mtusaidie. Najua pia nyinyi ndio mnasababisha. Sana sana nyinyi wa mama. Mnakuja kanisani mumevaa vitu vya ajabu. Na unakimbilia ukae pale mbele. Na huyo pastor anakuhubiri ni mwanaume na mama amemlisha vizuri. Mwili imejaa mafuta. Wewe unakaa pale mbele, unajifanya umeingia kwa roho, unafungua miguu ukifunga. Unafungua ati umeingia kwa roho gani huyu? Wewe mama, hilo pepo litoke, uokoke uende mbinguni. Tunaongea katika ndimi gani hizo? Ati rakabashada. Wacha hiyo raba yako hiyo. Tumia hiyo raba kufanya kitu kingine. Sio kuja kanisani na malengo ya kuwaungusha watumishi wa Bwana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Siku zako zimepimwa. Hapo ndio narudia, siku zako zimepimwa. Hauwezi ukaongeza hata dakika moja. Kama zimeandikwa ni miaka 70 kamili, my friend, ile dakika ulizaliwa ndio utaondoka. Hallelujah.
Praise the name of the Lord. Tulikuwa na mama vizuri mpaka saa 4:30 usiku. Tunaongea na mama vizuri. Saa 9 mama hayupo. Hata yeye hakujua anaenda. Hallelujah. Inawezekana wewe uko hapa, lakini utakuwa ndio unaenda next. Inawezekana. Inawezekana ni mimi naenda next. Lakini ukiniuliza maombi yangu ni kwamba Mungu awache niishi kidogo. Na wanasema huko mbinguni ni kuzuri kuliko hapa. Lakini heri hapa penye najua kuliko huko juu kwenye sijajua. Nakwambia ukweli. Maana haujui watatumia kipimo gani kukupanga pale juu. Tengeneza mipango yako ungali uko hapa. Maana siku hiyo itakuwa siku kali. Ukiniuliza mimi nasema acha nikakae kidogo na mke wangu pamoja. Nione wajukuu wakigrow. Hata mimi wakisoma historia yangu waseme alikuwa na tusukuru na sijui hiyo ingine inaitwa kitu gani, vitukuu hiyo. Lakini kama siku zangu Mungu amezihesabu, mpendwa, hata kama nina matumaini makubwa yaje, siku hiyo hayo matumaini yangu yatabaki ovyo. Nitakwenda jinsi Bwana amependa nikwende. Na kwa sababu hujui ni siku gani na ni wakati gani, na hujui ni njia gani itatumika wewe kwenda. Maana kuna wengine wamewekewa watagongwa na magari. Huwezi jipanga kama ni wakugongwa na gari. Kuna wengine wataanguka ndani ya mto. Huwezi kujipanga. Wengine watakamatwa na mamba. Wengine wataonjeka kichwa peke yake na jioni ameenda. Hauwezi jua ni njia gani utaondoka nayo. Lakini mpendwa, kwa sababu haujui hayo, jiandae wakati wowote. Firimbi ikipigwa unachomoka ukienda, ukikaribishwa katika reception ya mbinguni na malaika wa Bwana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Prepare ye the way. Hallelujah. Yesu anarudi. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Nionapo amani kama shwari heni, kwa mambo yote umenijulisha mimi. Salama, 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 rohoni ni salama, rohoni melinga wa shetani atani tosa. Kristo ameona unyonge wangu mimi, amekufa kwa roho yangu. Salama, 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 wangu salama, sikia rohoni ni salama, melinga wa shetani atanitesa. Amekufa kwa ajili yako. Salama, hey. Amekufa, niko salama rohoni mwangu. Wangu salama, sema
siku ya kuja panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa mimi, ni salama rohoni mwangu. Siku hiyo itakaposhuka sitaogopa. Nataka ujiulize, Yesu akashuka, siku hiyo imefika, ni leo. Utakubali kwenda ama uoga itaingia? Ukisikia yuko hapa anashuka, utakubali kuondoka kwenda pamoja naye ama utajificha kama Adamu useme huyu mwanamke uliyenipa ndiye amesaidia kuanguka kwangu? Nataka kuomba na wewe. Inua tu mikono yako juu niweze kuomba na wewe. Baba mwema, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana. Ibada hii kupitia kwa dada Phillomena umeifanya wewe Mungu, maana kwa mipangilio yako ulipima siku za Phillomena zitafikia siku hii, na matendo haya yatatendeka jioni ya leo. Nakushukuru Bwana kwa wema wako. Asante kwa kukusanya watu hawa wote wakaweza kusikia habari hii ya kwamba kumbe siku zinaweza katika wakati wowote ukiwa mahali popote. Baba nakushukuru. Naomba Mungu wa Israeli, achilia roho wako Bwana, akafanya msako ndani ya mioyo zetu mahali hapa niliposimama hapa, ili kwamba kuwe na mtu anayesema Baba, ningependa hata na mimi nianze safari pamoja nawe ili nikaweze kuuona ufalme wa mbinguni. Baba ni asante kwa sababu unaenda kutenda. Kama ungali umefunga macho, mtu asiangalie, kila mtu macho imefunga. Nilifanya hivi Uganda, mahali panaitwa na Mtumba. Cha ajabu ni mpaka wachungaji waliokoka siku hiyo. Kwa hivyo inawezekana hata uwe mchungaji na bado hujaokoka. Inawezekana uwe deacon kanisani, lakini wewe ndio mjanja zaidi kuliko wote. Kama uko hapa na ungependa kuanza safari na Bwana upya, kila mtu weka mkono wako chini sasa. Uko hapa na ungependa kusema, kwa sababu hii leo hii iwe ukumbusho, siku Phillomena alizikwa ndivyo siku nilimpokea Kristo. Kama uko hapa na ungependa kuwa na hiyo ushuhuda, inua mkono wako juu. Nataka niombe na wewe. Mahali ulipo, inua tu mkono wako juu. Inua tu mkono wako, usiogope. Maana Yesu atakapokuja, asante kwa hizo mikono zimeinuliwa. Yesu atakapokuja utaenda kwake na ujasiri wote, maana umlimpokea, unatembea pamoja naye. Ndugu, inawezekana unakwenda kanisani lakini haujawahi pata uhusiano wako, ushirika wako na Kristo haijakuwa sawa. Kuna wale ambao nashukuru Mungu kwa hiyo mikono imeinuliwa. Uko pale nasikia ungependa kuinua mkono wako juu, lakini unang'ang'ana, watu wataniona namna gani? Mpendwa, ni wewe na Mungu. Sasa hivi Phillomena kila alikuwa anaogopa ati watu wataniona namna gani. Yeye na Mungu watu hawako. Kama wewe ni yule, inua mkono wako juu niombe na wewe, na wale wameinua mikono zenu msirudishe chini, maana Mungu anaona, Mungu anaona. Thank you, God bless you. Nataka popote ulipo wewe uliyeinua mikono yako, nataka urudie maneno haya nyuma yangu. Nataka useme, Bwana Yesu. Pale uliposema Bwana Yesu, naja kwako, mimi mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa yote, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Na wewe shetani, kutoka leo sikutaki tena. Mimi ni wa Yesu. Yesu nipokee na unisaidie. Kwa jina la Yesu nimeokoka na kuamini. Sema amen. Rudisha mikono yako chini. Haya, wengine tunaweza fungua macho.
Pigia Yesu makofi kwa wale ambao wameweza kumpokea Kristo kama mwokozi wa maisha yao, na itakuwa ukumbusho maishani mwao ya kwamba siku ile kulitendeka haya katika boma hili, mwangaza ulionekana. Mchungaji, njoo hapa mchungaji. Nataka kumpatia wale wameokoka, wale ambao mlikuwa mmeinua mikono yenu juu. Huyu mchungaji baada ya ibada hii mumuone, awaonyeshe what next, kwa sababu mimi sitakuwepo, inaondoka na kwenda Kakamega. Kuna watu kadhaa katika maeneo haya, sitaki, unataka wakukujie wenyewe kama yule alimuendea Yesu usiku. Wenyewe wajirete kama wamemaanisha, na ukiwaona wamekuja watakuwa wamemaanisha. Washughulikie mpaka tupatane mbinguni, kama hatutapatana tena hapa. Mungu akubariki sana mchungaji. Thank you. Acha tuweke mikono yetu pamoja. We appreciate the gift of God. You can do better than that. You can do better than that. Come on, you can do better than that. Ni yule tu hii injili imechoma ndiye hawezi piga makofi. Lakini yule amebarikiwa makofi anapeana sawa sawa. Hallelujah. Uniruhusu tu kichombo kitulie kwa sekunde, kichezo hivi kwa upole. Muniruhusu tu kwa dakika 2, maana nitakwenda kumleta atakaye maliza hii harusi. Muniruhusu tu kabla tutaenda jambo lingine lolote lile. Kunaye watu watatu niliruka, nataka wasalimiane tu, alafu nitamleta atakaye malizia hii harusi na mambo yatakuwa sawa. Kabla sichaleta Reverend Apostle ambaye amemlea Koki, ambaye ni baba wake wa kiroho, mahali Koki anatumika chini yake, naomba kuna wale wafanyikazi wanafanya kazi na msichana wetu Ann, wale walikuwa wametoka all the way, yeah, some from Mombasa I think. Yeah, kuna watu ni vizuri kuheshimu hao wapendo, wametoka mbali. Na ndio ninasema ya kwamba mama aliheshimika, na wale wametoka mbali wafanyikazi ambaye wamekuwa wakifanya na huyu mtoto Ann. Tafadhali kama mko hapa, ninajua some of you are here, naomba mche hapa tu, you just wave your hand from here, mpiwe picha, and then from there nimlete baba wa kiroho. Asante, njooni. Wametoka mbali hao wapendwa, na tunashukuru Mungu because of that commitment and the sacrifice. May God bless you. What a love. Tunashukuru Mungu kwa sababu yenu. Njoo hapo piwe picha na wao, itakuwa vyema. Asante. Asante. God bless you so much. Sitaruhusu mtu aongee, ila tu nataka niifanye hivyo kwa unyenyekevu. Kuna wafanyikazi pia wanafanya kando na kanisa. Kuna mahali Koki anafanya kazi, wale wafanyakazi wanafanya na Koki. Naomba mche hapa haraka. Hakuna mtu anaongea. Muniruhusu, kanisa nzima muniruhusu. Hakuna mtu nitapatia microphone aongee. Ni picha tu. Rose Koki njoo na wafanyikazi wote. Mheshimiwa, hata wewe njoo hapa. You have sacrificed a lot all the way from Nairobi. Njoo hapa, mpigwe picha pamoja na hawa wafanyikazi na itakuwa baraka. Amina. Asante. I will not accept anybody to talk. Naomba mche tu mchukuliwe picha na itakuwa vyema. Wakimaliza picha, Reverend Tony kutoka Mombasa, naomba usimame hapa tafadhali. Reverend Tony, naomba usimame, ndio unafuata next. Reverend Tony, nakuona. Just come slowly, usimame hapo mbele. Kucha tu mchungaji. Naomba huche ukatokea Mombasa bwana. Hivi ni vyema na Bwana akubariki. Simama hapo, utapigwa picha na mtoto wako. Asante. Naomba kasisi Tony uje and come here. Ni picha tu. Na hii mambo iko online, inaendelea. Marafiki na majirani wanakuona, hata maadui wako wanakuona, hata kwa TV wanakuona. Amina. Asante. Maana wanaangalia, wanauliza ni yeye yule kweli ama sio yeye? Ni wewe. Amina. Kutoka hapo, I think Rose, are you okay now? Uko sawa. Nimemaliza hiyo, ndio nilikuwa nimepakisa. So mko sawa na utukufu mrudie Bwana. Amen. Kwa hapa sasa mniruhusu nilete baba wa kiroho wa Rose Koki. Yeye tu ndiye atasema neno
kidogo, baadaye ndio nimlete atakayeendeleza hii harusi kutoka hapa. Amina. Wale wana wa kiroho wanaabudu kwa Baba, naomba mche msimama hapa. Roskoki uko wapi? Njoo. Wale wachungaji mnafanya kazi pamoja na mnafanya kazi chini ya baba yetu hapa. Only pastors. Njoo basi. Njoo mpigwe picha na baba yenu anapoongea kidogo na mambo yatakuwa sawa. Huyo ndiye baba wa kiroho anayemlea Roskoki mahali ambapo Rose wanatumika. Hao ni wachungaji wanafanya kazi pamoja na Rose. Askofu, baba, apostle, naomba useme kitu ndio watu wa Kitimani wapiwe picha. Kitimani Investment wapiwe picha kutoka hapo. Nitakapoanda microphone hakuna kitu kingine. Asante. Ninulieni mkono wenu juu kama mnaniona. Sema Bwana Yesu asifiwe sana. May the name of Jesus Christ be praised again. Nasikia anasema tewa Yesu. Nigwa. Mwadhani ya gosho. Simogeni na mimi niogeni yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa mchungaji wa Roinge kutoka kule Nairobi. Ni na kanisa inaitwa Crusaders for Christ. Tuko pamoja na Sister Koki ambaye pia tumekuwa tukishughulika kuhusu mama kwa wakati wote huo. Hata kiwa na kipindi walikuja na baba, tukakaa pamoja, tukaomba pamoja, na Mungu akatuambia amemponya. Tukakuja tukajenga nyumba pamoja, tukafungua nyumba pamoja. Kumbe na yeye mama alikuwa na Mungu alikuwa na plan nyingine na nyumba nyingine. Sisi tulikuwa tunafikiria ni hii. Kumbe naye Mungu alikuwa na plan ya nyumba nyingine pale ambao ndio sisi zote tuko kwenye njia hiyo. Ningependa kuifariji familia hii, Sister Koki, Baba Koki, na pia baba maaskofu wote, wachungaji nyinyi nyote. Mungu akaweze kuwabariki. Na nyinyi ambao mmekuja familia kutoka kote katika, nasikia Mombasa, nasikia Kangudo, Nairobi, hata Kakamega, watu wametoka Kakamega huko kwa kina Shimoli. Bwana asalimu, Bwana abariki sana. Nina furaha kutoka kanisani kwetu kusema tuko pamoja na nyinyi katika familia, katika ombolezi hili. Na ningetoka kusoma tu kitabu kimoja katika ngaje kumehubiriwa. Zaburi 18 mstari wa kwanza pale nasema, wa 12 nasema, the Lord is my rock, my fortress and my deliverer. My God is my rock, in whom I take refuge. He is my shield, the horn of my salvation, my stronghold. Yeye ndio mwenye nguvu yangu. Mufarijike Sister Koki. This is the way. Sisi zote tunaendelea. Feel strong because the Lord has decided. It is this Lord that you serve that has taken her. So hakuna makosa utasema amefanya vibaya. Ninajua ungetaka muishi siku nyingi, lakini he has every purpose. He has every reason for kwa tu sisi zote kuishi katika dunia hii na kukaa katika mazingira ambayo tuko nayo. Nyinyi watu wa nyumbani mubaki salama. Siku nyingine tutakuja, lakini labda tutakuja kwenye harusi ama jambo lingine, si kwa sababu ya mazishi. Bwana wabariki sana. Asante sana. Asante askofu, may God bless you. Kitimani timu wako wapi? Picha tu, hakuna mtu anaongea. Nilisema naitwa Kitimani. Okay. Kile? Yunde mugizi wa mutune. Hata wamesikia, even if I talk my block and come by, it's okay, they have come. Thank you. Hakuna yule ataongea, ni picha tu. Alafu Bishop, Reverend please, Ambrose, naomba simama hapa baba yetu. Alafu kuna wale wapendwa elders from Nairobi, ile timu iko wapi? Nanyi msonge hapa karibu na ile barua yenu mwenye anasoma. Naomba utaishika hivi tu mkipiwa picha. Ako wapi yule? Wakimaliza kupiwa picha, I want to hand over the microphone. Maana nachelewa Kisumu, natakikana pale kuna mkutano naifaa kuwa. Kindly.
Asante. Thank you. Wale wengine wako wapi? Where is that team from Nairobi? The elder, you called elder what? Elder? Yeah? Oh, army of love. Na elders. Nyinyi wote ungana mkuche because I don't want to do this again. Let them come together. Nataka wasimame kando wawe hapa. I don't want to call people while they are sitting. Nataka wasimame hapa. Please kindly tufanye haraka. Ninafanya mambo nilikuwa niyafanye saa zile. Ninaomba kwa unyenyekevu tufanye haraka. Army of love kama ndio wamekuja kwanza wapiwe picha haraka sana. Yaani naongea mzee Ngomo uigalindi. Na hiyo kikundi kingine iko wapi? Ingekuwa imesimama hapa. Ni picha tu, hakuna kuongea. Hivyo tu, asante. Ngomo. Kikundi cha kukeba. Geva. Aya, tumia hii microphone usiongee. Nani ako na barua kwa hii kikundi chamani? You are sitting there and rolling. What? My friend. Surely. Naona hawa ni wazee. Oh, wasai. Mchunge sana. Ulimi una nguvu. Asante. These are representative. Okay, thank you. Bwana awabariki. Asante. Kutoka hapa nataka hand over microphone to our reverend, our papa here. I take over from there. May God bless you for receiving us. Amen. Asante. Thank you. Ninaomba watoto wa Mwaitu waje hapa ili tuweze kuombea jamii, and I will request Apostle wa Ruingi ndiye atawaombea. Sana sia Mwaitu na Yesu kuwe on demo ke bambe kwa metoke. Jioni hapa tuweze kuwaombea, sababu kutoka hapo tutaenda kuweka mama kwa ile nyumba ambao wametengenezewa. Wale ambao wameoa katika hii jamii ni watoto wakuje kwa haraka. Ukaime tuki pamoja na ibetisienyu wapi mzee Mutuku pia tunakutaka hapa. Sana sia Mwaitu si ba yoga. Tunenge kawadhi mayoga. Kai wamethena manisi yango ya kwa kukwenda. Ai. Siwe niliona kisimama kama ameoa katika hii boma. Unakaa chini kwa nini? Njoo hapa haraka. Mai basi anasia Mwaitu. Tubole andu nundu. Bila andu matembelewa na andu makuya kona inyoka na usitinya. Niwe badhika na siu. Na ndiposa tunawaombea na Bwana akaweze kuwalinda mahali popote wanaenda. Wapi wajukuu wako wapi? Hii familia yote. Esukuwe grandchildren, great grandchildren. Amen. Sons-in-law, daughters-in-law, kila mtu ambao ako na ukoo na dada yetu na Bwana Mutuku. Haya maombi ni ya muhimu sana. Tungetaka Bwana wapatie nguvu ili ya kutembea, sababu Mwaitu ameenda, alasima maisha yaendelee, kazi imebaki yetu. Alafu napeana maagizo. Mtakaa vile mmekaa hivyo hivyo tu. Kule tutaenda na familia na wachungaji. Wale wengine mnayasaona kile kinaendelea mkiwa pale. Na pia nitauliza Apostle akaweze kunisaidia kwa kurudisha mama kwa mchanga. Nilimuinvite kwa kanisa akaja akaongea na tukabarikiwa. Na huyo anaitwa Waroinge. Utumiona ula wa kwete kani egeweta. Utumiona wasaubise kikundi cha Mungiki oyu ena maina. Na yo nata Mwai athela Musenge akifikiria yeye ni mwanaume akakutana na Yesu. Huyu akaokoka. Alitupatia ushuhuda, atakuja kwa crusade huko Mwala. Mungu hakuna jambo gumu kwake. Huyu jamaa alikuwa anatisha Kenya yote. Polisi msishike huyu, amebadilika. Lakini wakati Mungu alikuja akaokoka. Hallelujah. Simameni pale. Wachungaji tusimame nyuma ama kwa sababu ya because of the TV. Pastors, please come and stand. Sunguka hii. Ukaiba inyonde mwili ingile sanduku. Inyonde kila moja. Wachungaji watakuwa nyuma yenu.
Wachungaji ni watu wa maana sana, maana maandiko inasema utakapoenda kwa vita na mchungaji asimame aongee, utapata usaidizi. Maana Mungu atamwambia waambie wasiogope. Anaponena neno, watu wa Mungu wanasaidika. Naomba wachungaji nyuma hapa, masaa yameenda. Wachungaji nyuma hapa, wachungaji simameni nyuma, simameni nyuma. Kama hiyo tina waendwa abukumimangai ngo mwisoba. Na pengine kama hukupata nafasi ya kujulikana, hatuko na huo wakati. So tunaomba wachungaji wasimame nyuma ya wapendwa, inueni mikono mkiwaelekeza, then I allow the apostle to proceed. Wimbo kidogo, wimbo kidogo. Hello, mic ya apostle haina sauti. Usimunyonge tafadhali. Hello. Yeah, before to ombe, let me read another book. In the book of 2 Corinthians, chapter number 4, from verse number 16. Yes. So we do not lose heart. Though our outer self is wasting away, our inner self is being renewed day by day. For this light, momentarily affliction is preparing us for eternal weight of glory beyond comparison. As we look not to the things that are seen, but the things that are not seen. Tufungeni macho yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumeinua mikono yetu mbele yako tukikushukuru kwa sababu ya mmoja wetu aliyetuacha. Wewe ndio uliyemchukua. Umetumia mtumishi wako, ametuhubiria, ametuambia tuchunguze mienendo yetu, tuangalie njia zetu, ndio tukaweze kuitwa pamoja na wewe. Ninapoipokeza familia hii mikononi mwako, ukaitie nguvu, ukawatie neema yako iko juu yao, ukawapatie uwezo na mwelekeo kamili. Baba, waangalie, wachungulie kwa jicho lako la huruma, washikilie mikononi, maana ulisema kwa mkono wako wa kulia ulio mtakatifu utawashika. Ijapo kuwa mtu atakuwa akipitia katika bonde la mauti, utakuwa pamoja na sisi. Naomba ukabariki familia hii. Mbariki baba katika nyumba hii na watoto wake, vijukuu vyake na vitukuu vyake. Ninakuja kinyume na maroho yoyote ya uganga, ya uchawi, na hata maroho ya kifo na accident na confusion yoyote, maroho ya stagnation yaleteo maafa katika familia, maroho ya magonjwa ambayo ni chronical, magonjwa yote aina ya jitao kwa jina lolote ambao unayajiita, ninakuja kinyume na magonjwa hayo. Ninakuja kinyume na maroho ya kifo, nakuja kinyume na maroho ya stagnation na spirit of witchcraft. I destroy you in the mighty name of Jesus Christ. I speak healing to everyone. I speak healing to the economy of this place. I speak healing to the health of these families, that they may cherish and see the proper ways of living according to your own will. Bless them, God, because you are the Lord. In Jesus' name we do pray. Amen. Naomba wachungaji tuende mbele, tuongoze jeneza na tuende zote pale, wale wengine wakae vile wako, and then the family members tutaenda nyinyi pale, tupewe wimbo kama ni wa kitabu tuweze kuimba. Wachungaji John hapa mbele, Sandy Bishop Shimoli, ni Shimoli ama ni Shikoli? Oh, thank you. Na hata pia Ngomo naona anaitikia. Ngomo ni mubea. Maiva mwitunenga wapi? Alame ukua wakina nani ambao, where are they? Paul bearers wako wapi washike? Ya raka tuende pale. Mwili uno mwene kwa tafadhali, mkiwa mmeketi vile mmeketi mnaona, let us not crowd there. Let us have a few people, and the pastors and the family members and the extended members, all of them. Tunawangojea tu
Wimbo jameni. Patrick Muller and Faith. Mkikakaa tutaanza safari. Tuimbe cha kutumaini sina kila mmoja wetu. Kuna cha kutumaini. Tuimbe, poleni. Tuimbe twavika kwa Musumbi. Waroingi atasikia hiyo wimbo pamoja na Shimoli watapata. Twavika kwa Musumbi tukainana laika. Tukaina twavika musi kwake tukamutahia we tukaina na moyo twavika mbewe Yesu tukaina na laika tuimuka da Musumbi. Hallelujah, hallelujah, tungamite mewake wewe soukebubwa tukamona Musumbi tukaina wowitokadhela tuimukadha weweka tukaina na muya twavika mbewe Yesu tukaina na laika tuimukadha Musumbi. Hallelujah, tungamite mbewake we Yesu ndongo yasya wambitano tukaina kunenga vinya wakunienda nasye jalo chole kilele twavika mbewa Yesu. Tutaendelea kuimba huo wimbo akiteremsha. Hallelujah, hallelujah, tungamite mbewake twavika kwa Musumbi. Tutaweza kuanza kuteremsha yoka na saa, kwa sababu tukimalizia hiyo naomba tuweze kuwa na mchanga na kwanza. Okay. Halo, imeanza kufanya vizuri. Asante sana kwa sababu ya nafasi hiyo. Sasa ni wakati wa kuteremsha mwili. Kila jambo liko na mwisho wake, na kwa hivyo kabla ya mambo mengine yote, ningeomba wachungaji wote na mabishop waweze kushika mchanga ili nisome neno moja. Ni kwa sababu sisi tunafuata neno la Bwana la Baba wetu, na ya kwamba Mungu wetu aliweza kumpatia mwanadamu maisha mazuri. Wakati nilikuwa nikiangalia maisha ya mama wetu, Mungu wetu amempatia maisha mazuri, na kwa hivyo hii ndiyo ilikuwa maisha ya mwisho wake. Na kwa hivyo, kwa sababu Mungu wetu alisema mambo haya, ni lazima mwili utarudi katika mafumbini. Na kwa sababu ni Mungu wetu aliyosema, shetani alikuwa amesema
ya kwamba kama watakula mti kama wataishi, lakini Mungu wetu akasema kwa sababu hii ni lazima mtu atarudi katika umbini. Na hivyo ndivyo tunataka kusikia neno la Mungu, na tukisikia lile neno turudishe mwili wa mama wetu katika mafumbi. Kwa hivyo nataka wachungaji na mabishop kwanza wachukue mchanga, tukiondoa hii ili tuweze kusomewa neno la Mungu, na ni kwa sababu ni neno la Mungu liliyoweza kufanya jambo hili, ya kwamba mtu aliyezaliwa ni mwanadamu, ni lazima siku moja atakaoweza kurudi katika mchanga ili apumzike. Ni siku nzuri ya kuweza kurudisha mama wetu katika mchanga, na tuko na furaha ya kwamba yeye si kufa, yeye ni kupumzika pamoja na wale wameweza kushinda. Yeye ni kwa hivyo, nyinyi wapendwa mlio, ni vizuri kujua mama wetu kupumzika, atakaoweza kufufua uhai, sababu yeye ameweza kumaliza kazi. Na kwa hivyo ni vizuri kumalizia vizuri ili tuweze kuona ufalme wetu tunaotarajia. Na Mungu wetu awabariki sana. Nasema haya ndio tumalizie na tuondoe hizi vitu ili tuweze kurudisha mama wetu mahali pa mwisho pa mwanadamu, mahali panapostahili, ili tukipumzika. Lakini rafiki yangu mpendwa, kile ningekuomba ni vizuri kuangalia siku hii, kwa sababu ni siku ya maana katika maisha ya mwanadamu, na ni siku ya maana sana. Kwa hivyo nataka kuchukua fursa hii, tukiondoa hii, ili niweze kunena neno, tusikie neno la Mungu. My brother, nisomee katika Mwanzo 3:16-19. Tushurudishe vumbi kwa vumbi na mchanga kwa mchanga na jivu kwa jivu. Sasa nataka familia, mama ya baba mwenye mama wetu muweze kumpatia tafadhali. Oya leo chukua sasa. Na watoto wake, watoto wako hapo, wale wako na nguvu, patieni watoto wale wako hapo karibu. Watoto wake wachukue mchanga, kutupa mchanga. Watoto wale wako na nguvu, tafadhali chukua mchanga. Jamii chukue mchanga. Nani mwingine anapatia mchanga tafadhali? Jamii, nani mwingine anapatia mchanga tafadhali? Bas, turudishe mchanga tafadhali. Rudisheni mchanga katika wekeni. Asante. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Sasa ningeomba wengine, wale wazee wako na miaka, ningeomba tafadhali wachukue mchanga tafadhali. Wazee wale hawawezi, wazee wakongwe tafadhali. Adhuria yako wazee, wale wazee wapatiwe mchanga, kwa sababu hiyo ingine tutapatia vijana. Sasa nataka niweze Mungu, alafu nikubalie hao wengine waweke mchanga. Baba wetu, katika jina la Yesu, wewe mtakatifu unaostahili kutamaraki na kutawala, asante kwa sababu ya maisha uliyoweza kumpatia Phillomena. Na Bwana, tumeweza kutimiza neno lako, na wewe Mungu wetu unaostahili kuabudiwa na kuinuliwa, asante kwa sababu ya mapenzi yako. Mungu wetu, tujiweka mkononi mwako, tukiweza kuchukua mchanga na kuirudisha katika mahali uliponena. Na Bwana, asante
kwa sababu amelala mavumbini, wache alale na Bwana mpaka siku ya kiyama. Jina lako litukuzwe. Mungu wetu, tunaweka mambo yetu mkononi mwako, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tusaidie na utuongoze kadiri ya mapenzi yako. Tuweka mambo yetu mkononi mwako kwa sababu wewe Mungu wetu uko na uwezo. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kushukuru. Amen. Sasa tuondoe hizi hema na tuwe na watu watakaosifu Mungu. Huyu ni jemandari tunaosika. Mundu leo wego togo yerobo wa ikaba. Kama hata tungekuwa na ngoma hapa tungegonga ngoma. Nimesikia ametumika kwa miaka nyingi. Sasa tuondoe hizi, alafu tuite vijana, alafu tusifu mtu. Wale wanaojua kusifu wakuja hapa, watuongoze nyimbo. Hata kama umekaa huko mbele kule mbali, ukuje hapa sasa kumsifu Mungu. Tumsifu Mungu tukiendelea kuweka mchanga. Tuondolewe hizi sasa. Tuondolewe hizi tafadhali. Ondoa hizi. Na wale wanaojua kuimba nyimbo, tuongozwe nyimbo na tusifu Mungu wetu. Jana wachukue vijiko waweze kumalizia. Tukimalizia tuite mchungaji wa mahali hapa aombe tuende nyumbani. Nimeona tuko na kazi nyingi ziko hapa, na ningependa kuambia mchungaji wetu wa mahali hapa amalizie na ibada hii. Lazima kukorogwe na kufanywe kazi nyingi, na tuko na wachungaji wako mahali hapa, watumalizie na maombi, watuombee safari nzuri ili ndio tuweze kuondoka. Karibu mchungaji ili utumalizie. Karibu. Ni kama tulisahau, lakini wacha waweke maua vizuri. Tunashukuru pastors and bishops and referents ambao mmetoka mbali kuja kusaidiana na sisi pamoja na serikali na kila moja. Tunasema asanti kwa Mungu kwa kujitoa. Bwana wa majeshi akawaonekania, na tunaomba wapendwa wanapoondoka na kwenda Nairobi, Bwana akaweze kuwaongoza. Karibu Bwana MC. Tunataka tuombe kwa sababu ya kazi iliyofanyika. Jambo lingine kabla sijaomba, nilikuwa nimeulizwa na jamii niweze kurudisha shukurani. Kwa hivyo ninarudisha shukurani kwa nyote kanisa, makanisa yote yaliyowakilishwa kutoka Nairobi pamoja na hapa Mwala, watu waliotoka mbali Mombasa na sehemu zote, na wale waliochanga na kusimama na hii jamii. Tunasema ni asante. Wacha Mungu akaweze kuwakumbuka na kuwatendea, kwa sababu uliposimama na watu jambo kama hili na kutoa hata pesa zako, usione kama ni kupoteza, mbali ni kupanda. Ulipanda, utaenda siku moja kuvuna, na hata Mungu atasimama na wewe. Kwa hivyo tunashukuru. Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya mwanzo mwema tulipoanza ibada hii ya dada yetu, na tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ambazo ni za milele. Tunajua kwamba tutaonana tena wakati parapanda itakapolia. Wacha Mungu wa majeshi ukatutie nguvu sisi tulioachwa, na hasa kwa familia ukazidi kuwatia nguvu na moyo. Nikiomba usiwe milele, baraka zako zikaende kuandamana na wao.
Mfalme, angalia tumefika wakati ambao kuna watumishi na wengine wataenda na kutembea na magari. Tunawaweka mikononi mwako Mfalme, ukaweze kuwapa neema ya safari. Tunakataa mipango yote ya visirani na nuksi na yote ya ajali katika mabarabara, tukitakaza kila njia zao na damu yako Yesu, tukinena uzima na afya, tukizingira kila moja na nguvu zako. Asante na katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen.